tugakugeithia na ngeithi cia rucine nä mwihoko witå mwega atä weekend yaku nä rarä njagä gä kä nä kiumia kĩngĩ tũgagĩkwendithĩria umithio wĩra-inĩ waku no rĩu na ithuĩ twĩ gũkũ mwena wa Karen na tũkĩte nĩ ũndũ wa tabarĩra tũkoragwo nayo harĩa tũkoragwo tũgĩcemania na atongoria matiganĩte arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ ma thirikari nĩgetha tũkorwo tũkĩaria bũrũri wĩha maũndũ mahana atĩa nĩ kũgũkũ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩrora United Alternative Government nĩ makoretwo makiuga maũndũ marĩa matakoretwo mega mũno thirikari-inĩ o mangĩheo mweke nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ kana mangĩmeka atĩa nĩgetha tuone ũtiganu wa maũndũ ũrĩa mahana rĩu na hihi ũrĩa maũndũ mabatiĩ gũkorwo maikaire na tũgagĩkorwo twĩna gĩkeno mũno nĩ ũndũ wa rũcinĩ rũrũ gũkorwo twĩna mũndũ ũhĩgĩrĩire maũndũ maya mothe twĩna His Excellency Mheshimiwa Kalonzo Musyoka mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper anakorwo arĩ Vice President wa bũrũri ũyũ nĩ mũndũ ũĩkaine mũno na maũndũ ma kĩdiplomasia koguo no tũkwaria ũhoro wa foreign policy ya bũrũri wa Kenya ĩrĩa ĩkoretwo ĩna mageca hamwe na maũndũ mangĩ maingĩ koguo ngũnyite ũgeni na njĩra ya mwanya na no thĩ na mbere na gũtwĩkĩria ndũmĩrĩri kĩũria gĩaku uge waku na tũgũkena tũkĩamũkĩra ndũmĩrĩri icio ciothe Mheshimiwa Kalonzo Musyoka Your Excellency kwanza kabisa karibu sana hapa ni Kameme FM na Kameme TV. Asante na upokee salamu za wasikilizaji wetu watazamaji wetu wasikilizaji pia na watazamaji yes. Muriega ndoito ndakena muno good yes. Asubuhi ya leo yes. Na kwa hivyo karibuni sana karibuni sana nadhani sio mara yangu ya kwanza ama pili yes. kuzungumza na Wakenya wenzangu ambao wanasikiliza Kameme TV, Kameme Radio, nyote tunawasalimu. Asante. Karibu sana. Ningekuwa Rigiji ningesema makuzo. Lakini pia upande wetu ni Adhonua. Yes. Yes. Okay. Adhoni maitu. Adhoni aitu. Yes. Asante. Yeah. Thank you. Yeah. Haya, mheshimiwa tuanze na mambo ya kiusalama kwa sababu hivi majuzi kumekuwa na mashambulizi katika eneo la Kitui. Watu wasiopungua 7 wakauawa. Hali iko namna gani upande huo? Hali imetulia kiasi lakini watu wana majonzi, watu waliumia sana. Wengine ambao waliuawa ni majirani zangu Sekuru yes. Na wengine ni relatives. Kwa hivyo ilikuwa janga kubwa sana na tukio hili lilikuwa la kawaida kwa sababu hapo awali walikuwa ni wizi wa mifugo. Lakini sasa hivi ilikuwa targeted. Watu wanakuja na mabunduki na kuwalima wananchi kwa risasi na kuwaua. Ni kama ilikuwa ni nia ya washambulizi kuleta uhasama baina ya jamii mbili hizi za Wakamba na Wasomali. Na kando na yale ambayo nilisumulia kwamba pengine wizi wa mifugo hapa na pale lakini haijatukia tangu wakati wa Shifta War mambo kama haya. Na wakati wa Shifta War wakati ule mzee Kenyatta mwenyewe alitamka akasema huko Arusha not an inch of Kenyan soil. Na mimi kama kiongozi ambaye amezaliwa Sekuru nimekuwa katika hali hiyo na nikajitolea muhanga kuhakikisha kwamba hakutakuwa uhasama wa jamii hizi mbili. Kwa hivyo baada ya tukio hilo niliongea na wazee wa jamii ya Wasomali hasa wale wako Mwingi kwa sababu watu waligadhabika sana wakajitokeza wakaanza kushambulia maduka na kupora na vitu kama hivyo. Tuliona tukio ambalo lilikuwa mbaya sana kwa sababu mtoto mmoja alichinjwa kando na watu wa 7. Kile ambacho kilisababisha watu wajitokeze kwa mitaa Mwingi ni kwa sababu yeye mtoto alichinjwa upande wa ukasi, mtoto wa miaka 14 mtoto wa shule. Na watu wakatoka kwa hasira sana na pengine ilikuwa pia related kwa mambo yote haya. Na ikumbuke pia wiki moja kabla ya mambo hayo kiongozi anaitwa Duale aliongea huko Mandera akiwa na Rais Ruto akasema kwamba viongozi wa alternative government wasiruhusiwe kamwe kuvuka mto Tana kuingia Garissa na kwingine kuwachapa. Aliongea Kisomali. Sasa inaonekana alafu kuna kiongozi mwingine wa kike kule alitoa mambo yake ya kiajabu ajabu. Ingawaje nasikia kwamba ni kama
alishikwa lakini baadaye akaachiliwa. Okay. Kuchochea mambo haya. Kwa hivyo ni kama kuna hali ya uchochezi ionekane Wakamba na Wasomali wako na shida, lakini hakuna. Ni mimi mwenyewe nilitoa taarifa pamoja na viongozi wa jamii wa Somali, haswa aliyekuwa wakati mmoja meya wa mji wa Garissa na wengine ambao ni wanachama wa Wiper Patriotic Front. Okay. Kwa sababu kuna umaarufu sana wa chama hiki katika Northeast. Okay. Gavana ambaye anachaguliwa aswa upande wa Garissa kila wakati wanategemea sana support ya wanachama wa Wiper Patriotic Front. Okay. Kwa hivyo hilo swala nadhani tumelizima. Na kama tunatarajia kwamba halitatokea, na likitokea itakuwa ni uchochezi. Okay. Hasa tukielekea kipindi cha sasa. Kwa hivyo unawalaumu baadhi ya viongozi wenye bila shaka wote walichochea. Okay. Walichochea mambo hayo na wameabika, kwa sababu hata wazee sasa wa Mwingi wenyewe walikusanya, walisema wanataka kufanya harambi wasaidie jamii ya Wasomali ambao maduka yao iliporwa. Kwa sababu hujui wahuni wengine wanajitokeza. Kwa hivyo quickly watu walikaa pamoja, viongozi, mjumbe wa eneo ya Mwingi Central ana uhusiano mzuri sana na viongozi. Kuna committees za wazee wa Somali. Wazee wa Somali wenyewe wakajitokeza, hiyo kamati. Kuna mzee anaitwa Haji na wengine wakamove. Hata yule mtoto alichinjwa, wakalipa hata gharama, wakalipa ridhaa kwa jamii mara moja. Okay. So ni kitu ambacho kiliwashtua watu wengi, lakini wakajitokeza. Nasema kutakuwa uhasama baina ya jamii ya Wasomali na Wakamba. Kwa sababu miaka yote hiyo wameishi kama pamoja. Kuna Wakamba wengi, hata wengine niliwapata huko Elwak upande wa Mandera na Wajia na kila mahali walikuwa wanapiga simu sana. Sasa kuna mambo gani haya? Kwa hivyo swala hilo, matarajio yetu na maombi yetu ni kwamba halitaenea kutoka hapa. Lakini mheshimiwa, nilisikia baadhi ya viongozi kutoka Ukambani wakisema wataki wafugaji kutoka sehemu ya Northeastern. Sijui kama hiyo pia mmesuluhisha? Isi ni kwa sababu wengine hapa watetezi hao wanajua hiki. Kwa mfano wakulima upande wao walimpata kwa sababu ya mvua, umepata maharagwe, umepata mahindi. Sasa mwenye gamia hajui hiyo gamia ikiingia inaleta mambo yake na kula hicho chakula. So inakuwa na conflict. Lakini mwingine akasema hizo ngamia zio za huku nizo Somalia na mambo kama hayo. Lakini ni kuunganisha mambo hayo ya ujirani wetu kama nchi ya Kenya na nchi jirani ya Somalia. Ni swala nyeti sana ambalo mimi kwa miaka mingi nimekuwa nikilishughulikia. Inakumbuka kwamba one time hapa tulikuwa Bagadi, tukafanya mazungumzo mpaka wakati huo aliyekuwa rais wa Somalia alikuwa anaitwa Abdisalam Pasang, ambaye sasa anaishi mishoni nje ya Misri, na mwenzake aliyekuwa President Abdullah Yusuf, ambaye kisha baadaye alimurithi yeye. Hata walikutana hapa kwa nyumba letu hapa na wakazungumza. Nimekuwa nikifuatilia sana matokeo ya usalama, matokeo ya jitihada za kuleta hali ya uhusiano katika nchi yenyewe ya Somalia. Kwa hivyo ninapozungumza juu ya Kenya na Somalia naelewa. Hata wakati wa Rais Uhuru kabla atoke mamlakani aliweka juhudi sana kuleta nchi ya Somalia iwe mwanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Hiyo ilikuwa kwa malengo kwamba kutakuwa na uhusiano bora. Vile vile akafanya nchi ya DRC Congo kuwa mwanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Lakini kwa muda mrefu hata wakati wa General Aidid tulikuwa tunaongea juu ya mambo haya, tunawezaje kuleta uhusiano bora. Sasa mwaka huu kunao matarajio kwamba watafanya uchaguzi Somalia. Lakini kuna wengine hapo ambao kwa sababu ya kutokuwa na hali ya usalama kwa nchi ya Somalia, wengine viongozi wa Kenya wanajaribu kuwavutia watu wa Somalia. Unajua jamii za Kenya Somalia kama vile Ajuran, Ogaden, na kuna Digodia, kuna Gare. Wakati mwingine wanaweza kuleta watu kutoka Somalia ambao kule wanaitwa, wengine wanaitwa Darot, na wengine kule Hawiye,
Na mimi mwenyewe wakati mmoja, wakati tulikuwa tukishughulikia maneno haya ya kuleta amani katika Somalia, mimi mwenyewe nikajihisi kwamba jamii yangu kule inaitwa Digrim Rifle, ili kujaribu kuelewa mambo haya. Kwa hivyo ninapozungumza juu ya Kenya na Somalia, ama wa Somali wa Kenya, naelewa kabisa exactly the problem. Na kwa hivyo wakati huu tukielekea uchaguzi, kuna jamii ya viongozi wa Kenya ambao wanataka kuleta wengine kutoka Somalia. Kama jana nilizungumza kama ilipigiwa simu na Mkenya ambaye uko Dola, akasema sasa Ministry of Interior hasa wale ambao wanapeana IDs na vitu kama hivyo, sasa wameleta hali nyingine ya kutatanisha sana. Msomali kutoka Somalia, na sio wale wa Kenya ambao nimetaja kabila zao, ananunua ID ya Kenya katika mpaka wa DRC na Zambia, mji wa Dola. Analipa kwanza deposit ya shilingi dola 600 na alafu within 3 weeks analetoa kitambulisho cha Kenya. Msomali kutoka Mogadishu ambaye ameingia kule pengine kama driver ama truck wengi, wanafanya mambo haya kwa ujasiri sana. Wanasema kila baada ya wiki 3 wanaletoa hizo IDs, alafu analipa balance $900. Yaani sasa ID ya nchi ya Kenya, sio Kenya hapa, inagharamia shilingi dola 1,500. That's quite a bit of money. Wakitoka hapa sasa wanasema wanataka wapatiwe passport ya Kenya. Yes, tumesikia mambo ya passport zimepeanwa. Sasa mambo ya passport kupeana kiholela ndio ikaleta uhasama. Kumbuka nje jirani ya Sudan, kuna kundi hili la RSF, viongozi wao wenyewe wanapatiwa IDs, wanapatiwa travel documents za Kenya including passport. Na mambo haya yote inateremsha bei ukitaka, ama hadhi hata umaarufu wa passport ya Kenya inateremka. So na swala pia ambalo linaleta mafikira mengine magumu, tukijua kwamba kuna ISIS upande wa Somalia, kuna ISIS, kuna extremists kule, wao wanaingizwa hapa. Na ni wale watu, mimi na President Kibaki nikiwa makamu wake, Kibaki alikuwa chairman wa National Security Security Council, mimi nilikuwa naibu wake. Na wakati mmoja tukaamua kwamba walipompiga mtalii mmoja Lamu, mama Kikongwe, sisi tukasema nao wacha askari wetu wafuate hawa, because nakumbuka wakati ule General Kianga alikuwa amiri jeshi, alikuwa chief commander, CDF. Sasa akaja akatuarifu kwa Security Council kwamba is not a matter of when, not a matter of if tutapigwa, it's a matter of when. Ndio mambo haya mengine katokea upande wa Dusit na kule baadaye. Kwa hivyo mambo ya Somalia ni mambo ambayo ina changamoto kubwa. Naelewa kwamba President Uhuru kabla pia atoke alianzisha kikosi maalum ambacho kinapekua usafirishaji baina ya mji wa Thika na Mwingi. Inaitwa Border Patrol Unit. Vijana ambao wamekuwa specially trained kuangalia mambo haya. Kwa hivyo we have an existential threat ya nchi hii. Sio kutoka kwingine, lakini across our border. Na lazima tutofautishe Wakenya, wa Somali, wa Kenya. They don't need special treatment. Wao wenyewe ni wa Kenya. Ikiwa wanataka vitambulisho, wanapata vitambulisho. It's not a favor. William Ruto alisema nyinyi sasa hamtafanywa lolote, mnapatiwa vitambulisho. Limewaudhi swala hilo, limewaudhi wa Kenyan of Somali origin ambao wanasema sisi we are Kenyans, we don't require special treatment, this is our country. Kwa hivyo mambo wengine wanatumia kisiasa, lakini wenyewe wamerefuka, wenyewe wanajua. Kama ambavyo nasema jamii wa Somali wanategemea sana wazee. Ushauriano wa wazee, kama kuna tukio wana move very quickly. That is what happened in the case of Mwingi. Mheshimiwa, kwa mtazamo wako, inaweza kuwa hizi IDs zinapeanwa kwa sababu za uchaguzi wa mwaka ujao? Nani anayejua? Kwa sababu kama hizi siku mbili zilizopita waliopatiwa vitambulisho walikuwa idadi ya watu 108. Sasa
huwezi change much. Ingawaje ukiwa kuchaguliwa rais wa Kenya unahitaji kulingana na katiba 50+1 vote. Kwa hivyo kila kura kama huyu anaweza akashawishiwa, basi anataka hali ya usafiri kama ambavyo nilitangulia kusema, anahitaji apatiwe passport na pia asajiliwe kama mpiga kura. Sasa mtu kama huyu anaweza kufanya lolote. So lakini kusema kweli, kwa sababu siasa na matukio ya uchaguzi inategemea idadi ya wapiga kura. Bado idadi ya wapiga kura wengi wa Kenya hii nani hajui kwamba jamii ya Mlima Kenya ni wengi. Ni wengi. Ukiongeza jamii ya Mlima Kenya na ile ni sasa inajulikana kama Southern Gema, Mlima South. Hiyo idadi peke yake inatosha kumweka mtu rais. Na ndio mimi wakati mmoja 2022 kura ya rais, I think difference kati ya number 1 na number 2 ilikuwa about 200,000 votes. Yes. Hiyo ya 2022. Yes. Lakini hiyo ni idadi ikijumulisha Kenya nzima. Nimekueleza Bwana Gatonye kwamba ijulikane wazi. Na yule mtu anaitwa Mutai Ngunyi yalizungumza akasema terrorism of numbers. Tyranny of numbers. Hiyo ni kweli kabisa, because that is the truth. Ingawaji hiyo tyranny pia lazima ijumulishe, angalie Wakenya wote kona zote. Kwa hivyo mimi nasema Wakenya wote mahali walipo. Na ndio mimi, ingawaje ndugu yangu Rigiji upenda kusema kuita watu makuzoni, kasema makuzoni ni wale wote wamenyemelewa na vitisho vya serikali ya William Ruto. Vitisho mbali. Kama ni ushuru uko juu zaidi. Sasa hivi ameleta hata makadirio ya proposals ambazo ziliwekwa kwa bunge tarehe 30 mwezi wa 4. Tutazungumza hiyo. Yes. Utaona hali ya ushuru imeenda juu tena. Actually tutakuja hapo. Tukimalizia hili swala, utaniambia kama ni ukweli, lakini ulinukuliwa ukisema haya mashambulizi kuna uhusiano na uchaguzi wa mwaka ujao. Sijui kama nilisema hiyo. Yes. Hiyo nilisema, na bila shaka yoyote, kwa sababu mashambulizi yenyewe yalikuwa ni kama ya kuleta hasira na ghasia. Kikando na yale ambao nilisema, wizi wa mifugo uliokuwa jirani kwa jirani kawaida. Kwanza Wakenya, Wakamba na Waborana, kuna jamii ya Borana walikuwa naibiana kondoo. Unakata kondoo, unaweka kwa unakata mkia, unakula. Unawacha kondoo anatembea. Hiyo ni mambo ya ujirani. Lakini hii ya juzi must have been politically instigated. Na ndio tukasema hiyo. Ndio sasa Wakamba na Wasomali ianze pale. Pengine William Ruto baadaye asema uhasama huu umezidi, declare state of emergency, sema uchaguzi hautafanyika, because inaleta kuleta madhara makubwa. Hiyo niliyasema. Na kama ni hiyo, kama mimi niko wrong, basi wajue wakati mwingine Wanagatonye tunasema haya kwa sababu sisi tuna ujuzi, tuna uzoefu, tunajua vile usalama wa nchi unaweza kuharibika. Na tunaona kuna watu waliketi, kikundi cha watu wachache sana. Maybe intelligence community wenyewe angalie mambo, waulize ni kina nani hawa ambao wanataka kuleta uhasama baina ya Wakenya. Nia ni nini? Kwa sababu uchaguzi unakuja baada ya mwaka mmoja. Sijui kama uko na wasiwasi kama kiongozi wa nchi, I mean one of the leaders, na mambo ya mwelekeo wa usalama wa nchi, kwa sababu bali na haya mashambulizi tumekuwa na vituko vya goons, magenge kuachiliwa kwenye mikutano ya upinzani. Pia kumekuwa na visa vya ukatili wa polisi. How concerned are you? Magenge hayo. Yes. Ni kweli kuna uhusiano na kuna mipangilio. Tena ukishikanisha pamoja na yale nilitangulia kusema juu ya uhasama kwa watu ambao wamekuwa majirani miaka yote kama Wakamba na Wasomali, alafu uingize swala hili la goons, magenge hao ambao wanapatiwa usaidizi na idara ya polisi. Na swala hilo tuliwahi kuliwakilisha kwa Bwana Inspector General, Bwana Kanja, ambaye tunaelewa pengine yeye hauna ushawishi mkubwa. Yeye ni kama tu kielelezo pale, lakini kazi inafanywa na wale manaibu zake.
ye mwenyewe anakaa tu pengine hajui, namuelewa kidogo pengine akona shida, because anatumiwa Inspector General, ofisi ya Inspector General, lakini wahusika na mambo ya kupangilia magoons na polisi na watu kufanya abductions na watoto kuuawa na vitu kama pengine Bwana Kanja ajui. Lakini yeye sasa, because sheria inasema the person bearing the highest responsibility ni Inspector General. Ndio tukaenda sisi na wenzangu, tukaenda kumwambia mambo lazima yakome, hii sababu ya kuharibu mikutano ya upinzani, kuharibu na kutovumilia. Na sisi wenyewe tunajua tuko nchi ambayo iko chini ya usimamizi wa katiba aliyotuachia sisi Mzee Kibaki, na mimi nikiwa naibu wake. Sasa nilikuwa nikifikiria hata asubuhi ya leo, Kibaki amelala, Raila ameondoka, yule ambaye amesalia ambaye alijua mambo ya katiba 2010 ni mimi na kwa hivyo nikizungumza nazungumza nikiwa na hali ya tahadhari kwa watu wa Kenya. Okay. Tunaweza tukarudishwa nyuma na tukanyang'anywa yale ule urithi tulipatiwa na Mzee Kibaki. Okay. Kwa hivyo mambo haya magenge ya polisi yana uhusiano kila mahali. Okay. Hali ya usalama ni mbovu. Okay. Hali ya uchumi hairidhishi. The cost of living imeenda juu. Okay. Tunaelewa kwamba kuna uhusiano maalum. Na tumetoa tahadhari, tumetoa taarifa kwamba hatutavumilia. Kenya haiwezi kuwa kama nchi ya Germany. Kumbuka wakati wa Ujerumani, wakati wa Hitler, ilikuwa inaitwa Nazi Germany. Inaanza namna hii tu, unaanza kuleta propaganda mbaya, unaleta hali ya kutokuwa na usalama, kisha baadaye unatenga watu, wanauawa kama vile ambavyo abductions ilifanyika watoto wa Gen Z in 2024, Gen Z in 20 na sisi wengine hata 2023 kabla Raila kutuacha tulipigwa risasi, na sio risasi ile ya machozi. Mimi karibu niuawe pale Mathare. Tulikuwa katio na dada yetu Martha na Eugene na Raila after 2022 elections. Okay. Kwa hivyo mambo haya yanaanza namna hiyo. Na kamwe Kenya haiwezi kuruhusiwa kuwa kama Nazi Germany. Mtafanya nini kama upinzani kuzuia? Hata sio upinzani, sisi ni serikali inangojea kuchukua mamlaka kama alternative. Sisi tunangojea kuchukua mamlaka. Okay. Tuelewa ni kazi ngumu, lakini tunajua wakati kama huu Wakenya wote wameungana pamoja. Wakenya wanajua huyu Bwana William Ruto kwa sababu ameshindwa kudhibiti hali ya usalama wa nchi. Ameachilia vijana kuuawa kiovyo. Ameharibu mambo mengi. Wakenya wameamua kwa kauli moja kwamba huyu jamaa apatiwe only one term. Okay. Okay. Kwa hivyo mambo haya ni wazi, ni wazi kabisa. Okay. Na kwa hivyo tutajaribu kila tuwezalo chini ya mamlaka ya katiba. Okay. Na nataka niweke nisindilie swala hili. Katiba ya Kenya ya 2010. Yes. Hiyo katiba hatuwezi kuruhusu, Wakenya hawezi kuruhusu iharibiwe. Ama hali ya miundo msingi, we say basic infrastructure. Yes. Miundo msingi hata within our own minds na governance iharibiwe. Ikiharibiwa nchi inaweza kwenda vibaya. Lakini hiyo katiba tukilinda katiba vile tumeapa. Ajabu ni kwamba wengine ambao wako kwa mamlaka wanasema wanaapa kuilinda na kuitetea katiba ya Jamhuri ya Kenya kwa mujibu wa sheria iliyowekwa, na wao kutoka hapo wanaharibu. So lazima kila wakati tuwakumbushe, tukumbushane kama Wakenya. Okay. Tukimalizia, kwa hivyo kwa kauli yako idara ya polisi ni kama imetekwa na wanasiasa. Imetekwa nyara na wanasiasa. Tuliona wazi wakati wa maandamano hata makumbusho ya mwaka jana. Gavana wa Nairobi, jiji wa Nairobi, akasema akatoa vijana wako mbele, polisi iko nyuma, wanalindwa. Sasa kazi ya polisi badala ya kulinda usalama wa jamii na Wakenya inalinda usalama wa magoons. Okay. So IG is not in charge.
IG hawezi kuwa in charge, anaweza chukua in charge, ndio tukamkabili na mambo hayo. Okay. Na mkutano wa pili akaepa. Sio kuepa, lazima aliambiwa na Ruto usikaribie. Okay. Sisi tulienda kule na kina Rigiji na JB Muturi, tulienda na Martha. Nakumbuka Martha akimsomea IG. No, aliingilia katikati ya Martha na Rigiji. Because Rigiji alimwambia Inspector General, nikiuawa wewe utakuja kunizika. Na mimi nilikusaidia kuwa Inspector General. Nadhani Bwana Kanja hakulala salama wakati huo. Okay. Kwa hivyo mambo haya ni very very difficult na lazima jamii, haswa jamii ambao wanaelewa kwamba usalama wa nchi ni kitu ya maana sana. Okay. Wazingatie usimamizi wa katiba. Okay. Naam. Your Excellency, tuje kwa mambo ya IEBC. Hivi karibuni IEBC ilikamilisha zoezi la enhanced voter registration. Sijui ukiangalia numbers ya idadi waliojisajilisha. Are you happy? Umefurahi? I'm not necessarily happy. I cannot say I'm happy. Wakenya ni haki yao. Yes. Ni haki ya mwananchi wa Kenya kujisajili kama mpiga kura. Ni swala la maana sana. Ni swala la kikatiba, ni swala la kidemokrasia, kwa sababu tunasema huku Bwana Ruto alisema vijana wauawe, aliwaita terrorists vijana. Nakumbuka na huku vijana, watu wa Kenya wanasubiri waone watalipwa ridhaa kiasi gani, because yule aliwaita terrorists sasa anasema watalipwa gharama. Kwa hivyo ni kama hana nia kusema kweli. Lakini kando na hayo, kujisajili kama mpiga kura ni jambo la maana sana. Okay. Vile ambavyo zoezi hili, na sijui kama ni zoezi ama ni kazi ya IEBC, shirika la IEBC walijitahidi, vijana zaidi ya milioni 2.3, 2.3 million wakajitokeza. Lakini ikumbuke Bwana Ruto alienda analia huko Kikalenje na ongea lugha ya mama. Kusema nyinyi mmeniangusha, hamjachukua kura, sasa inanibidi nikaende nikapige magoti kwa wengine. Inaonekana hata Wakalenjin wenyewe wanajua kwamba hii serikali ya William Ruto imewanyanyasa, na wao kama wananchi wenzao hawana nia, hawataki kuchukua kura ati waendeshe kusaidia Ruto. Hebu angalia ambao naendelea kule Murdikir, upande wa Bomet kule, na wa Kipsigis. Watu wamejitokeza, watu kila mahali, Wakalenjin, jamii zote wanasema huyu bwana awe one term. Kwa hivyo, kwa sababu inatokana na zoezi hili la kusajiliwa wapiga kura, na hii na lazima pia tuwakumbushe Wakenya wenzetu, swala hili ni continuous. Sure. Hata kama pengine hukujiandikisha wakati bado ile ilikuwa ni must kuweka bidii, lakini hakuna kitu ambacho kinakuzuia kwenda pia kujiandikisha. Okay. Yes, ni ukweli rais alikuwa anawafokea watu kutoka nyumbani kwa sababu hawajajitokezea vizuri, lakini wewe ukiangalia wamejitahidi vijana. Hebu angalia, nambari 1 ilikuwa Nairobi, namba 2 Kiambu, namba 3 I think Nakuru, namba 4 nadhani Machakos. Hiyo nakuambia nini? Good. Vijana wamejitokeza. Hiyo nakuambia nini? Mheshimiwa, kuna wakati nyie kama upinzani ulisema hamna imani ama hamjaridhishwa na vile IEBC inaendeleza mambo yake. Sijui kama saa hizi bado tutashikilia hapo. Okay. Bado tutashikilia hapo, na tunasema hivi. Wasiwasi uko wapi? Imesalia zaidi ya mwaka mmoja uchaguzi ufanyike. Sasa tuko mwezi Mei, tuko Juni. August mwaka huu ikifika atakuwa 1 year uchaguzi ufanyike. Na tume ya IEBC ni bado haijashikilia yale ambayo tuliwahimiza tulipoenda kuwaona sisi zote viongozi wa United Alternative Government. Tulienda pale kwa IEBC na tukakubaliana kwamba kila mahara tutakuwa tukishauriana, na kwamba tukasema tuteue kamati maalum sisi kama alternative government, tukafanya jambo hilo. Wao walikuwa pia wateue kamati yao, hawajafanya hivyo. Ni kama waliingiliwa na Bwana Ruto, akaambiwa wewe hapana deal na wapinzani. We must tell Bwana Ruto na serikali ya Kenya kwanza kwamba Kenya is a constitutional democracy.
Haiwezekani kamwe kwamba anatoa ushauri wa mwisho kusema usifanye hili ama ufanye hivi. Kwa hivyo IEBC tumewatia katika hali tahadhari kwamba shirika la Smartmatic right? Wao hawapaswi kamwe kuendesha shughuli za kupiga kura ama kujiandaa kwa kura ambazo zinatarajiwa. Shirika lingine pale, kampuni inaitwa Infolycos, ni kampuni ya Ugiriki ambayo ndio sasa inakuwa ina print makaratasi ya kupigia kura. Athens, Greece. Tunasema hiyo kwanza iko chini ya shirika la ulimwengu kila mahali, Europe kila mahali, wanachunguliwa on tax evasion, mambo kama hayo. Smartmatic ndio hata ilikuwa inasaidia Maduro ambaye sasa amekamatwa hako korokoroni Amerikani. Ni shirika la kutoka nje ya Venezuela. Kumbuka yule jamaa yule Camargo yule. Ni mambo ya wazi kwamba haiwezekani tume ya uchaguzi wa IEBC iendelee ijiandae kwa uchaguzi ujao ikitumia mashirika ya mawili. Sisi tunataka wao waweke wazi. Waweke wazi msimamo, watu wengine wafanye tenda, ndio tuanze kujipanga vizuri, kujiandaa kama nchi. Sasa hivi huwezi kwenda na mashirika ambayo imekosa maarufu, wengine inachunguzwa kwa mambo ambayo so mtafanya nini hizo tetesi zenu zisipoangaliwa? Ni lazima ziendelee. Kwanza tuna mpango kwamba kama IEBC hawataita kikao ambacho kitahusisha sisi zote, washikadau wote, Law Society of Kenya, Civil Society, na sisi ambao wakaupanda wanajiandaa kuchukua mamlaka ya serikali, na wao wenzetu hao wa Kenya Kwanza, serikali ya William Ruto, tuwe na kikao cha faraga, washikadau wote, tuelewane tunajiandaa vipi. Wamechelewa IEBC. Wamechelewa, nataka wajue, tunaelezea waziwazi wamechelewa, na kamwe hatutawaruhusu, hatuwezi kuwaruhusu waendelee kukalia haki za Wakenya. Sijui itafanyika lini, kwa sababu tukiangalia muda unazidi kupotea. Uchaguzi ni mwaka ujao. Tutaangalia tujue. So mlikuwa pia mko na wasiwasi na voters register. Naam. Mlitaka nini kwa voters register? Swala hilo tunazidi kuliangazia, tunashauriana, tuangalie kwa mfano ni vipi bora tuendelee na register iliyoko kama iliyoko, ama kuwe na upya register mpya. I think the best approach ni kufanya audit ya mambo haya. Na kwa hivyo tuna experts ambao wanajua mambo haya. Na ambao wanazidi kutuarifu na kutupatia mashauri. Kwa hivyo tunazingatia pamoja, na pengine swala kama hilo kwa mfano lingewekwa hadharani na tume yenyewe. Lakini tumesema kama hawataki kuitisha kikao hicho ambacho kitahusisha sisi zote washikadau, basi tutatumia shirika kama Law Society na wengine, tuseme waitishe, alafu wao waalikwe. Itakuwa ni jambo la aibu, because ni kama sasa they are absconding their own mandate. Badala washikilie mandate yao, mamlaka yao yalivyo, ni kama wanaogopa. Kamwe haiwezi tena kuwa vile ilivyokuwa. Wanagatonye. Wakenya hawataruhusu wizi tena wa kura. Wajue hivyo. Watatimuliwa mbio. Sasa tukiitisha maandamano tuende tuwatoe pale, watusije wakatulaumu, kwa sababu ni kama ukiukaji wa mamlaka yao wenyewe. Uko na ujumbe gani kwa vijana wa Gen Z ambao sasa wamejiandikisha kama wapiga kura, watapiga kura mara ya kwanza 2027? Vile nitangulia kusema, nimekuwa nikinukuliwa nikisema hivi, Bwana Ruto akasema wapigwe risasi kwa mguu. Imagine rais mzima sema vijana wake wapigwe risasi kwa mguu. Mguu. Rex Masai alikuwa kijana wa kwanza alipigwa risasi mguu akafa. Right? Hata sasa haki haijafanyika kwa jamii ya Rex Masai na wenzake ambao sasa wamepita idadi ya vijana 100 ambao Bwana Ruto na wana ODM wanasema walikuwa wamekubaliana ile 10 points walipwe ridhaa. Mimi mwenyewe nimesema kama wanalipwa ridhaa, sio shilingi milioni 3 ambazo wananuia ati walipwe,
mtoto ambaye ameuawa akiwa miaka 20 alikuwa na matarajio makubwa kwake yeye binafsi na jamii yake kwamba ifikapo pengine miaka 60 hivi atakuwa amehitimu, amekuwa mwalimu, amekuwa pilot, amekuwa hata president. Yes. Right? Yes. So you have to calculate ikiwa ni damage. Mtu kama anaweza kulipa ridhaa kiasi gani? Hawezi kuwa shilingi milioni 5. Kwa hivyo hiyo ni shauri la kwanza. Shauri ambalo nangetoa la pili ni kwamba sasa wao wajihami, sio na risasi na mabunduki. Risasi ile kale kabisa ni ili kumjibu Bwana Ruto. Risasi ile kamili ni kura yako. Okay. Na ndio waliposema wako kadi, na washukuru sana ambaye alianzisha hilo. Nasikia na kijana mmoja wetu Atambo sijui anasema niko kadi. Yes. Waendelee na kushikilia hizo kadi na wajue kwamba hiyo ndio risasi ambayo watamwadhibu nayo yule ambaye alisema wapigwe risasi kwa miguu. Wao wasimpige. Wasimpige. Wampige kwa ndebe. Ndio ambayo tumesema. Okay. Baadhi ya vijana wamesema wanasiasa wa zamani wamekuwa wakiahidi, lakini pia wakiahidi baada ya uchaguzi mabadiliko hayaonekani. Sijui utawaambiaje vijana wanahisi wasife moyo. Keep hope alive. Not all leaders are the same. I think now Wakenya wanaweza kutofautisha baina ya viongozi ambao wanatoa ahadi za uongo na viongozi ambao wana uzoefu. Kama ambavyo nilitangulia kusema, mimi niliwahi kufanya kazi na mzee Kibaki. Na wakati huo miaka hiyo 5 ya urais wa Kibaki na mimi nikiwa makamu wake, Wakenya walipata pesa mfukoni. Wakenya waliona nafasi za kazi zikipanuka. Tulikuwa tunasema tufanye kazi 24 hours in a day. Mashirika wawekezaji kwa upande wa manufacturing kwa mfano walianza kuanzisha makampuni hapa Kenya. Nia yetu ilikuwa kwamba sasa tukiendelea namna hiyo, Kenya will be equaling what I call 10th of Ramadan city outside the city of Cairo. Yes. Because of the special economic zones ambazo tulianzisha na mzee Kibaki. Kwa hivyo mimi kwa upande wangu naambia vijana wetu wasife moyo. Tuelewa mambo haya. Unajua katika umri wangu kwa mfano siwezi kuingia pale na kuanza kufanya makandarasi, kufanya nini mambo. Ni kurekebisha nchi. Kurekebisha nchi na kuipatia mwelekeo na kuituliza kimafikira, kwa sababu Kenya wameumia sana kimafikira. Okay. Kutuliza nchi kwa upande wa kiuchumi. Kutuliza nchi kwa sababu ya ushuru huu mkubwa ambao unatolewa, housing levy, tunajua hiyo, this is so a scamming, kuuza uwanja wa ndege wa kimataifa, hata mambo ya SHA, tunajua tunavyozungumza kuna hilo pengo la 104 billion shillings kila mwaka before idara ya afya kulipa kingine lazima iwalipe hawa kina Adani. That was one of the Adani deals. JKIA, social health insurance, whatever it is, which is continuing and it is not working. Na vile vile kumbuka wakati wa Ketraco. Yes. Tulipoweka msimamo, mimi mwenyewe binafsi nikaenda kwa mahakama, William Ruto akarudi nyuma. Akasema I cancel Adani deals. So mambo haya Bwana Gatonye, tunajua kwamba vijana wakiwa wavumilivu. Yes. Unajua Muhenga alisema mvumilivu hula bivu. Lakini kuna yale ambao yanataka ishughulikiwe kiharaka. Na inayotaka kushughulikiwa tuko tayari kuwashughulikia. Okay. Ikiwa tukichukua mamlaka wa Kenya tusaidie nchi hii irudi kwa mwelekeo wa kikatiba, constitutionalism. Okay. Because that's what the problem is. Okay. Na lazima sasa Wakenya wapime ni yupi anaweza, baadhi ya viongozi ambao wamejitokeza, mimi nikiwa mmoja wao, ni yupi anaweza kuleta mwelekeo wa kikatiba tena. Okay. Naam. Okay, kabla tuangazie mambo ya gharama ya maisha. Rigathi Gachagua ni mwandani wako wa kisiasa na hivi majuzi amekuja na azma analoita fagia wasaliti. Azma yake. Yes, tumemwona pale Ukambani pia, pale tumesema Gema South, pale kwa Makuzu akisema mwenye atakuwa inconsistent na wewe
mtu mwenye hata kufuata pia ni msaliti na anafaa afagiliwe. Unajua kwa nini watu wasiokuwa na maoni kama yako ya kisiasa waitwa wasaliti ili hali Kenya ni demokrasia? Nadhani hali ya usaliti anavyozungumzia ndugu Rigiji ni kuhusu kwa mfano yale ambayo alitukia. Yeye akaletewa shutuma, akatolewa according to me, na mimi ni wakili mwenye ushauri ama maarufu kwa ukiwa senior counsel kuna maarufu, naweza nikasema kwamba impeachment ya Bwana Gachagua was unconstitutional, and I can say that with a lot of vigor and coming from a position of knowledge as a constitutional lawyer, kwa sababu haikuzingatia katiba. Na hiyo sasa inaendelea kwa mahakama, and I can speak about it because I'm not a wakili on record, because if I was on record I cannot talk the way I'm talking. Lakini uwezi, mimi nitastaajabu sana kama majaji hawa hawataona kwamba hii kitu ni wazi. Kwa hivyo mtu ambaye amedhulumiwa kiwango hicho, na sio Gachagua. Gachagua hakujichagua. Gachagua alikuwa mgombea mwenza wa kiti cha urais wa Jamhuri ya Kenya pamoja na William Ruto. Wakati huo chama changu mimi party leader, sio chama changu chetu, Kenya Wiper Patriotic Front, tulichukua msimamo pamoja tukasema impeachment ya Gachagua hii, ikiwa wewe Ruto anataka kuimpeach Gachagua, basi muende pamoja, kufa driver kufa makanga. Tukachukua msimamo, na nataka niwashukuru sana wabunge wa Wiper Patriotic Front ambao walisimama na jamii ya Mlima Kenya, sio Gachagua. Na sio mara ya kwanza. Wiper Patriotic Front walisimama na jamii ya Mlima Kenya. Ikumbukwe wakati mzee Kibaki alikuwa amewekelewa kisu wapi? Na mimi wazee wakaja in 2007 baada ya uchaguzi wa 2007. And that is how I became the 10th Vice President of the Republic of Kenya. Na sasa tukairefuka. Nakumbuka tukiangaliana na mzee Kibaki sema hii maneno tungekuwa pamoja from the beginning, haingekuwa namna hii. Ndio sasa mimi na kina Rigiji tumeanza mapema kushikamana. Remember kwamba ni mambo ya hesabu. Hesabu iko juu sana. Kwa hivyo mimi nataka hiyo usaliti unatokana na vile umechaguliwa pamoja. Nyinyi umechaguliwa na chama cha UDA wakati huo kama Rigiji na wabunge wa Mlima Kenya. Unawezaje kuwaita hao ambao walitumia hata umaarufu wa Rigiji mwenyewe kama naibu mgombea kiti cha urais, mgombea mwenza, alafu unakuja unamweka kwa shimo wewe mwenyewe? Ni usaliti, si usaliti? Mimi nasema ni usaliti. Ni usaliti. Lakini kwa upande huko eneo la Ukambani na huko kwingineko ambako alikuwa akiongea, kuna tofauti kidogo. Wao watu wanajua mimi sikuwa kwa debe in 2022. Hii jamii ni ajabu hiyo. Ingawaji sikuwa kwa debe, walimpigia Raila Odinga kura nyingi zaidi kushinda Wajaluo. Wewe jiulize. Sasa itakuwaje kama huyu Kalonzo atakuwa kwa debe? Na kwa hivyo naonea huruma. Siwezi kuwaita wasaliti. Pengine walikuwa na haki zao. Ni kweli, haki zao za kikatiba, kutofautiana. Mimi mwenyewe nimeweka wazi mafikira. Watu wafikiri, waangalie, kuna uhuru wa mafikira, kuna uhuru wa kupiga kura zako, lakini pia kuna madhumuni na nia za jamii, kila jamii. Mwelekeo. Ndio naona Ruto akaongea namna hiyo, alikuwa anaongea na jamii ya Wakalenjin. Anawahimiza, jameni angalieni. Kwa hivyo ikiwa that is the reality of the Kenyan political situation, basi unaweza wengine wakawa wasaliti, lakini mimi naamini kwamba Rigiji kama binadamu, wachana mambo mengine, alidhulumiwa. Na kwa hivyo ako na haki za kutoa mwito kwamba hawa kabla wakuzoo wakuje kumsaidia dhidi ya kuletewa shutuma. Kwa nini wenzao hapo nyumbani
Kwa nini wakachukua kisu wakamweka? Okay. Kwa hivyo pia pale Ukambani wenye watakuwa na maoni tofauti ama wenye wasio kufuata kabisa kisiasa ni wachache mno. Wafagiliwe. Kwanza sio kufagiliwa. Ama wamejifagilia hao, akanteli. Wenyewe mtu akijifagilia pia hawezi kulaumu wengine. Anajifagilia, lakini pia wako na uhuru wao. Kama ambavyo nimesema, watangulia wazi. Okay. Na pia kuna tamko lingine la kisiasa. Kama ni tamko la kisiasa, lionekane kama tamko la kisiasa. Ukisema afagia, hata kuja hapa na fagio, afagie nini? It is a mental state of mind. It is a political organizational method ya kusema we now must take a position. Yeah, so I think that is what is happening. Lakini wako na uhuru wa kufanya lile ambalo wanataka, lakini I can tell you because nimezaliwa kwa hiyo jamii huko. Na kumbuka nilisema I was not on the ballot. Na wakapiga kura kwa wingi. Sasa itakuwaje? Itakuwaje kama mimi niko kwa ballot? Haya, tuangazie mambo ya gharama ya maisha. Ni jambo umetaja hapo awali, lakini Wakenya wengi wamelalamika kuwa gharama ya maisha iko juu sana. Wengi wanalia mambo yamekuwa bei ya juu. Je, unaona hii hali ni mbaya kiasi gani? Ni mbaya mno. Ni mbaya mno. Hali ya ushuru bado iko juu. Quietly serikali ya Bwana Ruto imeleta makadirio mengine under finance bill 2026. Na wamesneak kule maneno, wameweka vitu. Hata wana mitumba wanalia. Ameweka kule gharama, anaweka ushuru hapa na pale. Hata vijana ambao wanafanya kwa mitandao, digital world, kila mahali anaweka. Even drinking water, chupa ya maji, unalipa ushuru, my friend. Sasa gharama ya maisha inazidi kupanda. Na huku utasikia wakisema sijui vita vya Iran na Marekani ndivyo vimesababisha mambo. Hakuna mambo kama hayo. Ni lile wanaendeleza tu, bado wanazingatia ule msimamo wao kutoa ushuru maximum. Na pia nirudie kusema, Wakenya wanaitwa ajabu. Kama unatumia ushuru wao kuendeleza hali ya maisha yao, watakuwa sawa. Lakini ushuru unaotozwa wa Kenya unaelekea kwa mfuko ya watu binafsi. Ndio nilitangulia kusema nchi imekamatwa, imetekwa nyara na a cartel. We are dealing with a real economic cartel ambayo zote tunawajua sasa. Wengi wanawajua. Kama jamaa anaweza akasema uchaguzi unaokuja, hata kama kura haitatosha tutaongeza. Huyo ni mtu aina gani? Huyo ni mtu aina gani? Na hajashikwa, hatujasikia IBC ikimkemea mtu kama huyo. Sema nyinyi mfanye ile, hakuna mtu ambaye anaweza kufanya jamii mara moja, sijui tutaongezea. And he has not been taken to write a statement. Those are the same economic saboteurs. And they are known. And we are dealing with them. Kwa hivyo ushuru, sisi tumesema Wakenya wakitukabidhi mamlaka kama ambavyo tunatarajia, so ni wao wenyewe. Sisi hatuko pale kwa sababu yetu binafsi, ni kwa sababu ya Kenya wenzetu. Tutahakikisha mambo ya ushuru, because you cannot overtax any nation. We will bring down taxation, mambo ya ushuru. Na mengine kama housing levy tumesema wazi ni wizi. Tutatolea mbali, tutaangalia of course manyumba yenyewe tutakabidhi kwa county governments na watu kama hayo. Mtu ambaye analipwa mshahara as we speak, Bwana Gatonyi. Every Kenyan on a payslip amechikia anasikia ungumu wa maisha. Huku Bwana Ruto anasema nimeongeza mshahara askari polisi, hakuna chochote. Unaongeza kidogo mnatoa huku. Kila mtu analia. Na ndio sasa wengine wametuelezea waziwazi, jameni tuko pamoja. Nadhani itafika wakati kama kutakuwa na umuhimu wa kufanya maandamano ya kiamani, watu watashangaa. Watatoa amri wapigwe tear gas, askari polisi wakatae.
because pia wao ni Wakenya. Okay. Wao ni Wakenya. So imefika hapo ushuru. Sasa angalia idara ya agriculture. Uchumi wa Kenya unategemea sana ukulima. Sure. Ukulima wa Kenya. Ingawaje lazima going forward tufanye realization ya kwamba even something like digital economy is really very important. Mambo kama hayo. Utalii wetu pia na mambo kama hayo ndio lazima tuweke nchi katika hali shwari, ndio wawekezaji pia waingie. Manufacturing will have to be very important. Okay. Bila uzalishaji wa aina hiyo we cannot get employment kwa vijana. But hebu angalia ukulima, majani chai, kahawa ya Kenya hii, avocado zetu hizi, hata wengine wanalima pilipili. Pilipili. Zote hizi zimekuwa ushuru na Bwana Ruto. Na nao hebu angalia wakati Bwana Ruto na serikali yake wanawaunga mkono RSF, Rapid Support, ile ilimwangua mamlakani kule watu wa Sudan, kina Bashir na General Buhran. Anachukua msimamo wa kuingilia masuala ya ndani ya nchi ambao ni nchi mwanachama wa IGAD, mwanachama wa African Union. Even unavyozungumza kuna France Africa Summit ambayo inaendelea leo. Yes. Na huku tukukaribisha wenzetu Afrika, leaders kutoka every part of the country ambao hasa walikuwa chini ya usimamizi wa nchi wa Ufaransa kama vile sisi tulikuwa usimamizi wa nchi wa Uingereza. Na kumekuwa mambo yametokea magumu upande wa West Africa, which was the traditional influence, fear of influence wa Faransa, lakini sasa wanaendelea hapa. Tumesema tunakaribisheni sana viongozi hawa. Lakini wajue nchi ambao wamekuja kufanya kikao kwa mji mkubwa wao wa Nairobi. Nairobi has become an international place. Mimi mwenyewe nilichangia pahali kidogo wakati nilikuwa waziri wa mambo ya nje. Sasa Gigiri yenyewe has become a big place. We can host an international conference. Wawekezaji kwa mambo ya hospitality industry wamejaribu sana mahoteli, which we can host so many heads of state. Kwa hivyo huku tukiwakaribisha hatuna budi ila pia kuerefusha. Wajue nchi yenyewe haiko mahali salama, lakini hiyo sisi wa Kenya tutasuluhisha kwa njia zetu za kidemokrasia. Na wengine unajua wamekabiliwa na changamoto nyingi zaidi kwa nchi zao, na pia tuna uzoefu wa kuwasaidia kidemokrasia vile vile. So hebu angalia majani chai yetu. Inji ambayo ilikuwa natumia sana hadi wakati mmoja wao ni inji ya Sudan. Nyingine ni Egypt, nyingine huko Pakistan wanatumia sana majani chai ya Kenya. Lakini sasa hatuwezi kuuza. President Buhran amesema kwa sababu nyinyi mmekaribisha wauni, basi hata majani chai yenu Kenya hatutaki. Kweli. Tutapungua kidogo. Ni mkulima. Mkulima ndiye anaumia. Kweli. Tutapungua tu kidogo, lakini tukirudi pia nataka tusalie katika hili swala kwa sababu mmesema mtapunguza ushuru. Sijui mtaweza kuendesha serikali namna gani with reduced taxation. Utatuarifu, tutakuja hapo mheshimiwa, na pia mtapunguza ushuru upi kwanza iwapo Wakenya watawapatia nafasi. Tugutithia rohanini turathi na mbere na geikaro na mheshimiwa Kalonzo Musyoka, tugucoka thutha wa ndagika ĩmwe igĩrĩ. Kameme TV. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247.
tariki 12, 13 na 14 Mei, kambuni ya Pwani Oil na Kameme kayo ka muingi nitugacira matura ma Kipipiri kunyitanira na arimi aria maigaga ng'ombe cia iria. Nitugoka gukuonia njira njega ya gukama ukihuthira maguta ma Sawa Milk Jelly maria makoragwo mari soft na matigagirira ati ng'ombe yaku ni irakamika na njira njega o ati ona ndihithaga iria. Oho, Pwani Oil ni marakurehera supplement ya Ama Energy, supplement iria iteithagia ng'ombe yaku ikagia hinya wa mwiri na oguo ikongerera production. Ni mukeyumiria inyuothe. It's now time to enjoy Hookup Legitia Entertainment. What if ungepata all you love to watch in one place? Kutoka action movies, African movies, masoap, maseries, hata makatuni za watoi za kuwabamba nazo. K24 Plus ndio Hookup Legitia Entertainment. It's available on all your devices kwa Android TV au Apple TV yako, lapi, tablet ama tenje. Download sasa hivi from Play Store and App Store. Oh yeah, it's 100% free. Unangoja? In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation. For reporting that digs deeper and informs better. Tukiraga mara agete nyina gutigirira o mundu ni mathira uboco wake wa o muthenya. Matua ma biashara yaku matigekwa ni mwihumbi thuti uturaga ofici na ndareka stoko kenda cia utuku. Homuka ni ya murimi wa kawaida uria ukagira tene na nyingi, uria wambagiriria biashara yake na muigana wa mbeca nini. Mwambĩrĩrio tukahũra cabi na ciĩgiĩ ũrĩa tũngĩhũthĩra wara na ũgĩ wa igũrũ kwambĩrĩria biashara, naguo wa kerĩ tukarika kũrora ũrĩa tũngĩambĩka biashara na icoka nini nĩkĩo kĩgĩna kĩnini. Na niĩ ngagũtereba o kuma wa gatatũ nginya wa gatano tukarunga ciĩgiĩ kwandandũra biashara, kumatha uboco nenda-inĩ na nyingĩ tukainĩkĩrĩria kiumia na kũmenya magwa na mariũka ma biashara. Turiukaga kioski-inĩ gĩaku, saruni-inĩ yaku, haria uthondekagira thimu ciaku na biashara yaku o yothe. Muonjoria ũmwe, mũkenya wa ma, rũgendo rwa ma, gũtirĩ kũgemereria. Nyitanagira nanie wa Hua Kareithi, nanie wa Ngari wa Njenga, gũkũ gwa Kameme TV. Kĩgera bega thinashara nginyagia thaa imwe cia hwainĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Hũmuka. Gaka nĩ gatũrũ ka wonjoria. Ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa gũkũra gwa bũrũri wa Kenya, ũkĩnyita itemi rĩnene harĩ ũtonga waguo. Na korwo ũrĩmi wakinyanĩrio na kĩo hatarĩ kũrora riũa, haha nĩho ciringi ĩkomete. Mũrori wa Kameme TV, ĩno nĩ tabarĩra ya Kayũ ka Mũrĩmi harĩa tũgũthomithagia maingĩ megiĩ ũrĩmi na ũrĩithi na maũndũ matiganĩte. Ti mũgũnda waku na mahiũ maku nĩ magũkũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na matigie kĩndũ mũhuko. Kayũ ka Mũrĩmi nĩ tabarĩra ĩrĩ kũgunaga we mwĩroreri harĩ gũkũrehera njĩra itiganĩte cia ũrĩmi, ũrĩmi wa kĩmerera na ũrĩmi wa kĩrĩu,
hari uria ungithondeka utonga kuma tiri-ini o gicunji giothe kia mugunda kiria ungikorwo nakio. Na twakinya guku kabuti-ini check, koba-koba-ni check. Hatiri utangaja kana gitumi kingigiria gutaririe maingi megi urimi wa muthenya wa umuthi. Twarana nani. Nyitanagira na Bataru wa Mwagiro muthenya wa gatatu thaa 1:30 nginyagia thaa 2 cia hwaini, akirika gutariria maingi megi urimi na umithio wa ciringi yaguo. Na haha to kurima tu, ni kurima gukumia. Ni guku gwa Kameme TV, muthegi wa rurire. Jikoro kenongo die nikere ungo karalie ahoya mare makiamberelia nigebarelia kogodaira kai wako ukanjigwa demogore na Thakame ya Jesu ukabadi kuma riria bururi wagire na wiyathi maundu macenjagia riria mugambo wa muingi wahemberio ni atongoria na thirikari. Githomo-ini, urimi-ini, wonjoria-ini, ugima wa mwiri, o hamwe na uteti. Na nikio guku gwa Kameme TV turinyitanagira nawe o muthenya wa mwambiririo thaa 1 nginya thaa 4 cia hwaini tabarĩra-inĩ ya Baratha ya Kameme TV, tukirunga uria mawatho mitaratara ona uteti wagirithagia kana kuhotomia mamwe ma maundu maya. Thutha wa nduma nene nĩ ũtheri mũnene, narĩo riũa rĩa wega rĩgacangarara na kũrehe ũtheri ona mwĩhoko wa muoyo. Na ripoti ya Ngai ĩrauga atĩ niĩ ndarĩ mũrwaru tondũ ndĩ haha ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, I am a living testimony. Kwĩ Ngai matu-inĩ ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo rĩu nĩ ĩragũkinyĩra kũhetũkĩra Kameme TV. Amen. Ũkĩaga kũinũkia kĩndũ reke ũndũ ũyũ ũkinye mũico. Ũgĩtabarĩrwo nĩ Martin wa Janet HSC. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩũka haha ũkamenya kĩhonia na ũgathikĩrĩria na ũgateithĩka. Nĩo mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na gucokera muthenya wa Jumatatu thaa 8 cia mĩaraho. Ndũkahetũkwo nĩ tabarĩra ĩno nĩamu haha nĩho gĩthima kĩa muoyo. Karibu tena, thank you. Origi radina bena guturorera kuhitukira Kameme TV kuri aria angi maraturorera nenda-ini citu cia ukinyaniria o namwe aria makiri mitambo-ini ya Kameme FM. Origi twi mucii wa Karen, twi na His Excellency Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na message ni nyingi turamukira mundu etagwo Shiro wa Naivas, Asanta Dan Mukurino wikia ndutu mwena wa Thika, Oraiga Salimia Muhesh, Jadhi Waidia Pwani, thank you so much. Oraiga Tionde, John Magi, asante sana. Gura wekole mwana wa Thika, Salimia His Excellency Kalonzo sana. Hena modo etagwo Githinji wa Kidagisako na kuona sana. Githua kwa ina wekole mwana wa Kamashadia,
Odoitagwo Museveni araiga say hi to Mheshimiwa Kalonzo Kegoshi Muthuri wa kumakole mwana wa Naivasha. Asante Charles Majiwe Fadhi. Hizo ni messages kutoka kwa baadhi ya watazamaji wanasema kusalimia pia tunapokea salamu. Ne thank you mono. Asante. Let's go back Mheshimiwa, turudi kwa hili swala la cost of living. Umesema iwapo wa Kenya watawapatia nafasi wapunguzia mzigo wa ushuru. Ni ushuru upi ambao mtapunguza, na kama mtapunguza mtaendesha serikali vipi na ushuru uliopungua? Swala hili la gharama ya maisha ni swala nyeti sana, na pengine wasikilizaji na watazamaji wanaweza kaona kama we are paying lip service, lakini we mean business, kwa sababu if you don't make taxation attractive, predictable, wawekezaji waweza hata kuchukua we seriously. Kwa hivyo tukisema kwamba tutashughulikia swala hili la gharama ya maisha, we mean it. Itamaanisha kwa mfano review of existing taxation regime, ndio sasa tuifanye kuwa friendly to the Kenyan taxpayer. Litangulia hapo Bwana Gatonya kusema Wakenya hupenda kulipa ushuru, lakini wanataka waone ushuru wao huo unaelekea wapi, na tena usiwe wenye mzigo mkubwa zaidi. Tumesema mara nyingi kwa mfano levies zingine kama housing levy na mengine levies kila mahali lazima ziwe synchronized, zingine ziwe reduced, na Wakenya basi wawe na moyo kusema ndio tunaweza tukalipa ushuru. Lakini lazima pia ushuru, mambo ya ushuru yaandamane na fight against corruption, wizi wa mali ya umma. Hilo ndilo swala nyeti kabisa. Na kwa hivyo kupunguza gharama, kwa mfano tunajua ni lazima kuwe na, unajua sasa hivi tuna uchumi wa Kenya hii unategemea umeme. Kwa mfano unakuja wakati mwingine usiku kutoka Owen Falls Dam upande wa Uganda. Sasa huku tuko na mipango yetu ambayo Bwana Ruto ameharibu mengine. Mimi na Mzee Kibaki tulikuwa identify project ambazo zitakuwa geared towards Vision 2030. Vision 2030 usikii serikali ya Bwana Ruto ikizungumzia hata kidogo. Wamesahau, wanasema ili bring some kind of misunderstanding, they don't talk about Vision 2030. We must take stock of Vision 2030 kwanza kabla ya kuzungumza mengine kama Singapore. Mambo ya Singapore ni mambo ya kuchekelea, because we had concrete thing. Kwa upande wa usalishaji wa umeme, mpango kama High Grand Falls Dam, which is part of the 7 dams, Kindaruma, Masinga Dam, Kidaruma na Gitaru. Sasa the final and the most critical ilikuwa ni High Grand Falls. High Grand Falls Dam ilikuwa tunakadiria kwamba usalishaji wake wa umeme was going to be about 6,500, I think 650 megawatts. 600 megawatts. Now we need to move from 3,000 megawatts, to what it is now, to 5,000 megawatts, kugharamia hata industries ambazo tunanuia zitachukua mahala pake katika uchumi wa Kenya hii. Lakini hiyo kwa mfano ita reduce gharama ya umeme. Upande wa mafuta kwa mfano, hii maneno unajua, mimi nilikuwa mojawapo na kina Imani Ichung'wa was my co-chair, kumbuka wakati wa NADCO. Na hata nilikutana na Wandai juzi nikamwambia, wewe kumbuka yale ambayo tuliambiwa in Bomas on Bomas talks. Hii kitu inaitwa G2G, ni kitu ambayo ni cartel fulani. Tutarudisha ile inaitwa open tender system, ili kwamba watu wanafanya every end of the month, they do balloting, yule ambaye anashinda analeta mafuta, wenzake wanafanya kwa njia ambayo ni wazi. All of this will have effect of reducing the cost of living. Na gharama ya maisha. On specific taxes zenye zinahusu mwananchi kabisa, zinamgonga kabisa, ni gani? Tulisema housing levy kwa mfano, kila mtu analipa. Walimu wanauliza, sisi
Tukistaafu tunataka kwenda kuishi huko nyumbani. Kwanza kwa mfano mwalimu mmoja huko Ukambani akaniambia, mimi napenda kuangalia mbuzi zangu pale na kuku na nini. Sasa hii kuleta high motor. Tuaishi kwa gorofa in Wote Town kwa mfano. Hakuna mtu atakubali hiyo. Hakuna. Zingine zimejengwa kwa misitu. So you scrap. Sorry? Mtatoa kabisa hiyo housing. No, I think housing levy itatoka. Okay. Because sasa ikitoka italeta chini, itaana payslip itaanza kuonekana afadhali. Na hii maneno ya SHA vile vile. All right? Okay. Ambayo jana and I think from this nikubali Bwana Gatonya niseme hii serikali ya William Ruto aambie waziri wake Duale atoe amri ama atoe mwelekezo miili ya Wakenya ambao imezuiliwa in the morgues, Kenyatta University and Referral Hospital. Jamaa watu wamekufa miezi 3 miezi 4 hivyo na hawezi kupatiwa mwili akazike kwa sababu kuna gharama kubwa. Na huku kuna mambo ya SHA. Anasema SHA imelipa kadogo sijui nini. At least can they do the decent thing? Ni vibaya kuweka miili ya Wakenya ambao wameaga dunia bila kuzikwa, kupatia heshima. Hiyo kwanza hii inaumiza roho za Wakenya wengi. And I'm aware of 3-4 cases mimi binafsi ambao nimeandikia administration ya Kenyatta Referral Hospital. So mambo haya SHA hiyo tuta really do something very serious about it. And of course kwa upande ule mwingine lazima tupunguze mzigo kwa upande wa elimu. Elimu yenyewe we'll have to rationalize it. Kumbuka Kibaki na sisi tulianzisha mfumo wa free primary and also compulsory education. Ndio wakati ule mzee mmoja alikuwa anaitwa Maruge, 84 years old. Nasikia alikwisha baadaye aliaga dunia, lakini alikuwa na umaarufu dunia nzima. The youngest, the oldest pupil. Mzee Maruge. Hiyo mipangilio yote imeharibiwa na Bwana Ruto. We'll have again to rationalize our education system. Tuangalie kwamba watoto wanapata quality education. Pia affordable. Vyuo vyetu vyuo vikuu vingine vinafungwa kama Moi University Hospital kwa mfano. Imefifia and so many of our public universities. So there's that confusion. Kuna kazi kusema kweli serikali ambayo inakuja tutakuwa na kazi ngumu. Lakini tuko tayari. We'll do the best we can within the shortest possible time. Hata kabla kuchukua mamlaka we also putting in place. Sisi tusije karibu wakati what we shall do in the first 100 days in the kama hii mambo ya ushuru hii. We'll have to get rid of housing levy. We'll have to get rid of this SHA and SHE whatever it is. We'll have to make sure that at least Wakenya wanapata nafuu kwa payslips zao. Hii housing levy ilikuja na finance bill ya 2023. Wabunge wa Wiper waliunga mkono huu mswada. So tena no walipinga. Wao walitoka pale, kumbuka 2024 wakati watoto wa Gen Z walienda kwa bunge kupeana memorandum. I can tell you wabunge wa Wiper Patriotic Front wakiongozwa na Mheshimiwa Robert Mbui, mjumbe wa Kadhiani, walipinga. That's on record. Walipinga. Wamepinga pia kuuziliwa mbali Pipeline Corporation. Mashirika haya bila hata kuangalia aswa which of them like laying the golden egg. I cannot talk about Safaricom kwa mfano because I'm on record nikipinga mambo hayo tena ya divestiture of 15% shares ya serikali ya Kenya. Na sasa angalia hiyo shirika mwaka huu peke yake wameweka faida ya shilingi bilioni 100. Na unataka kuuzilia mbali hiyo pia. So these are some of the things I'm talking about. Mheshimiwa, serikali imetoa takwimu ikisema hali ni bora sasa kuliko vile ilikuwa 2022. Wanasema kwa mfano bei ya unga imerudi chini. Wanasema rate of inflation pia imerudi chini. Wanasema igawaje kuna changamoto hapa na pale, things are not so dire vile United Alternative Government wanajaribu kuonyeshana. Kama ni hiyo bei ya unga imeteremka tu shilingi 100 or something, na bei ya mafuta na mafuta ikiongezeka we are now talking about 200 shillings almost 197 198
ni kama wengine wanaficha hiyo mafuta because wanatarajia kwamba bei itaenda juu. Okay. Kwa hivyo hawezi kudanganya Wakenya. Wakenya wamerefuka zaidi. Kwa jumla rate of inflation keeps on going up, na hiyo hata imenukuliwa na mashirika kama IMF. It is expected to hit even over 6%. The level of economic growth ambapo GDP growth Mzee Kibaki alipoacha kwa mfano wakati ule, we are almost nearing double digit. Yes, yes. At about 7% of domestic gross product. Okay. Sasa hakuna, they can't even begin to visualize the negative impact of economic growth in this country. Okay. Yeah. So tunaweza laumu serikali kwa bei ya mafuta kwa mfano. Wanasema hili ni jambo la kimataifa na it's beyond them kwa sababu ya vile umesema hizi vita. I mean, ukiangalia mataifa yote bei ya petroli imekuwa ikipanda. Unajua hilo ni hapa nchini wamefanya vizuri, wanasema wamepunguza rate ya VAT. Sasa wamerudisha to 8%. Kwa nini kwanza ulize? Tulikuwa tumerecommend hiyo Bomas kwamba toeni this 8%, onge hiyo 16%. Mpaka sasa wenyewe wakaona it cannot work. We remember we used to tell them bring down the high cost of living. Wakasema wakati huo walikuwa nawakilisha Raila na Martha because those are Azimio. Okay? Okay. Lakini wao sasa wameona changamoto the latter hour, wanasema tunapunguza. Nani anaweza kuwaamini hawa? Hakuna. So it's a credibility issue. Na hii serikali iko na serious credibility gap, na kwa hivyo tuta rationalize mambo ya ushuru. If they are saying ni jambo la shirika la dunia, mambo ya Iran, wanasema it's an international crisis. International crisis. Tukitambua kwamba that may be the case, lakini every country must cushion its citizens. They are not cushioning. Hiyo kuleta hiyo ushuru, you will not be surprised Gatonyi kusikia sasa wanaregesha because there's a financing gap ambao walikuwa wame calculate wakaona itawafaidi. Lakini mambo yao yote ni, as I said, wanachukua ushuru instead of using it to bring up the welfare of Kenyans and reduce the cost of living, wanaweke hata zingine wanaweka nchi za ng'ambo. So we will deal with these people. We are dealing with economic saboteurs Gatonyi. Okay. Yeah. So 8% kutoa, I mean, it's not enough. No, it's not enough. Mungetaka we had recommended that, by the way. They delayed by 1 year. Tuliwaambia toeni hii. Wakakataa. Yes. So we will go back to open tender system. That's what I've said. Hii mambo ya G2G ni wizi mwingine huko ndani. And they go to Dubai, they negotiate their cuts, wanawekewa huko, Wakenya wanaumia. So we are very serious about it. Your Excellency, President William Ruto amesema mumekuwa kwa serikali, si ni kama mnataka kuingia kwa serikali. You've been there. Na pia anasema in all the time, kwa huo muda wote mmekuwa kwa serikali, there's nothing to show. In fact, kwa kauli yake anasema wewe hata barabara ya kwako hujajenga. Yes. Mengine ya kuchikelea. Kwa sababu kiongozi kazi yake sio kujipendekeza. Kiongozi afanye haki kwa watu wa Jamhuri ya Kenya. Mimi nilipokuwa makamu wa rais, PS Kamau was engineer Kamau was CS wa barabara. Akaja kanambia makamu wa rais, niko na hii pesa ambayo tunataka kuweka barabara kutoka Sekuru tukija upande wa Mwingi. Nikamwangalia nikamwambia, my friend, I'm a politician, I'm a political leader. And more importantly, I believe in equity. Afadhali mimi hii barabara ianze Mwingi ikielekea Sekuru, lakini sio Sekuru ikija Mwingi. Unaona? Yaani watu walikuwa wakija kwa makamu wa rais, wanakwenda wakifika Mwingi wanaingia barabara ambayo haina lami, wakifika kilomita 20 wanapata barabara kwenda kwa makamu wa rais. Does that make economic sense? But more importantly, nikasema hiyo yafanyiki, ianze Mwingi. Chinese company moja ikafanya hiyo. Now ile Bwana Ruto ambiwa Kenya ni kwamba nikiwa makamu wa rais, hiyo barabara kutoka Kibwezi kuelekea Mwingi, Maua, Isiolo, ndio hiyo barabara
landlocked Ethiopia to access our port city of Mombasa. That is the road anasema sijaweka, na yeye mwenyewe ndiye alisimamisha akiwa deputy president isijengwe. The same contractor sasa ndio ameanza kuanzisha kujenga 17 kilometer because alikuwa hawajalipa the contract of 800 million shillings. So wametafuta hizo, wanaweka hivi to use it for political bargaining. That is not right. That is not how to run a country. Lakini kando na hayo yote, tumekuwa kwa serikali ndio. Mimi nimekuwa miaka hiyo, kwanza nilikuwa mfululizo member of parliament for Kitui North as it then was, and then Mwingi North, and every time nilikuwa nikiingia kwa bunge with an increased majority. What does that tell you? My own electorate recognize what I did through things like Alonzo Musyoka Foundation, through things like bringing in the Kiambere water project, mzee moja kuja kuilinda kuanzisha mpaka Mwingi town is one of the fastest growing towns today with clean drinking water from Kiambere. All right? Pumped 12 kilometers to Mumoni Hills, comes by gravity, 65 kilometers. A jerrycan of 20 liter jerrycan in Mwingi was actually going for 2 shillings. Hapa Nairobi, how much is it? All right? Ask yourself. So, these are some of the things we kept on doing. Tukafanya 28 years as member of parliament. Of course, Ruto mwenyewe ameniibia miaka yangu 15, anahesabu hiyo pia. When I'm in opposition, si ndio? Anajumulisha 28 plus 15 inakuwa ndio inakaribia 40 years. When I was not in a position to even do anything. But of course, I accept that is important. But hiyo miaka yote aulize Kalonzo alimuibia nani? Na si huko kila mtu analia wizi kila mahali. At least I kept my dignity. Because I knew a leader is there kusaidia watu wote, sio yeye mwenyewe kujinufaisha. I'm a leader, I'm not a businessman. Shida ndio hiyo. Bwana Ruto ni mfanyabiashara kiongozi. Mimi si mfanyabiashara, mimi ni wakili na pia nasaidia wananchi. Kwa hivyo kusema hiyo ni kama jambo la kimsaa. Kwamba miaka yote hiyo mimi, and I've given you the example, nikiwa waziri wa mambo ya nje, nani dunia nzima hajui waziri wa mambo ya nje ya Kenya kwa kipindi cha miaka 7 alifanya kazi ya maana zaidi kuleta uhusiano na kuboresha amani katika eneo hili, hata Burundi kwenyewe, hata DRC Congo, Sudan, Southern Sudan hii, CPA. Nani alisaidia kuanzisha nchi mpya, the newest country in the world? What does that tell you? When I was given mamlaka kama waziri wa elimu, did I not do what I did? Waziri wa environment. Sasa they have brought down everything we tried to do. Na bado tutawafichua. Lakini the bottom line ni kwamba mtu anataka kujinufaisha yeye, alafu anaona mtu ambaye hajaiba. Kumbuka story ya Dedan ya mzee, I think we have leaders ambao walijinyima na wakawa na heshima, na wengine wakachukua na hakuwa na heshima, lakini Ruto amewashinda wote. Amewashinda wote. Mtajitoaje hii So a clean man, I think I've seen some Kenyans on Twitter. They're actually calling me a clean man with a clear path. Because that's what we are. And at my age, and that is the age tulimkabidhi mzee Kibaki, by the way. Kibaki was not a businessman. Kibaki was a leader, and he has done well. Of course, other leaders, Rais wa awamu ya 4, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ameleta infrastructure hapa. Ukiangalia CNN, pictures ambazo zinatolewa CNN, the expressway ya Nairobi. Real landmark issue. Wewe Bwana Ruto ajiulize ni kitu gani? Hata yeye alisema anaanzisha SGR iende Kisumu. Nani anaangalia mambo haya? If I tell you kwamba even the Rironi Mau Summit Road, ile wizi uko ndani ya hiyo project ni wa hali ya juu sana. Wafaransa, Kenyans had to pay a penalty of 7 billion shillings. Kuna kijana moja
who was consulting for the World Bank, ambaye aliuawa kinyama because he said no, you know, this is not the cost of this project. Akauawa, na hivi karibuni tutafichua mambo haya. Okay. Pia rais amewapatia tag ya Wakabila. Sijui mtajiodoaje kwa sababu wanasema hata hii Cousins Alliance, it's an alliance ya Wakabila. Akiongea mara nyingi anasema wale Wakabila. Kwa hivyo Wakabila wapi? Yeye alienda, kumbuka, na hiyo iko clip, iko hiyo clip hiyo ambayo ilimsababisha ndugu Raila. Sikiza, agenda tuko nayo kubwa zaidi, lakini tutaelezeni. Wakati hatuna agenda iko kabisa kamili. Lakini agenda yenye muhimu zaidi ni yeye awe one term. Alafu tuweke agenda zitakuwepo pale. Lakini wacha nikwambie, yeye akaenda Homa Bay. Akazungumza wakati huo. Mimi mwenyewe nilimsikia akiongea vizuri zaidi. Akasema sasa yeye na Raila ni jamii moja. Na anangojea aone kama Raila atamsupport in 2027. Na kama atamsupport basi atadeal na huyo Kalonzo tu. Akachekelea. Hiyo, what was he saying? Nani hajui Mkalenjin na Mjaluo sio jamii moja? But was looking at the bigger yale Mungu alipanga. Kuna Bantus na kuna Nilos na whatever. That's why I'm saying myself Kuzos, because akisikia Rigiji akisema Makuzo anaelewa kama ni Wakamba na Wakikuyu ndio sasa wao. Anasema ni Wakabila, but he's talking about, tunasema wale wamekaliwa na sera mbaya za serikali ya Bwana Ruto ni Makuso, right? Hata hivyo we cannot deny the fact that we have communities kama Ngema. Right? Na hiyo ni familia. Kama ni familia kuna ubaya gani? Sasa hata kabla Rigiji kuongea juu ya Makuso, I want them to know that wazee because they wanted to say after vijana waliuawa mjensi, wazee wa jamii wa Kikuyu walienda kuona Ruto. Wakamwambia kwa nini watoto wameuawa? Serious people kama Bishop Chairman wa Ngema, Bishop Lawi Matthew, Bishop Njenga, kina mzee Peter Munga, wakaenda wakamuuliza watoto wanauawa kwa nini. Ruto akasema I'm sorry, inasemekana alilia machozi. Sasa wakamwambia basi tupe ruhusa tuunganishe jamii za Kenya. Wazee hawa wakaanza na their first cousins, wadhonua wao. Walikuja hapa wakaniuliza idhini, tukakubaliana, wakaendelea. Nikaenda kunitafuta Uhuru Kenyatta akiwa Boston. Kama wazee anasema huyu ni mdhamaki, lazima auzishwe mambo haya, right? Uhuru akisema ni sawa, okay? So kuunganisha hiyo jamii ilikuwa ni kutafuta usalama wa jamii, because kama kuna usawa Ngema, and we discovered that Ngema was Gikuyu, Embu, Meru, Akamba Association. So ndio wakaenda hata kwa kanisani All Saints, Canon Karanja, who is a CEO of Ngema, wakachukua maneno. Then they went ahead kulingana na vile Ruto mwenyewe alipatia idhini, wakatafuta the other cousins wao, if you like, jamii ya Wagiriama huko Mijikenda, jamii ya Bagusi, jamii ya Mbaluya, okay? So ili kuwe na hali ya kuelewana. Hakuna ukabila hapo. That is nothing but looking and securing national unity and conformity. Na pia hata Waria wenyewe wameniambia wao ni cousins. Waria ni cousins. Wajaluo wenyewe wanajua how much you have done to make my brother Raila Odinga president of the Republic of Kenya. Na vile yeye William Ruto alimfanyia kumwibia kura, hiyo ni ukoo. So we know where we are. Na kwa hivyo sisi sio wa kabila, we are nationalists. And we are going to put everybody together. Yes. Kuna swali ninaulizwa, ni kipi kinawapa imani kuwa for the first time a sitting president mtamfanya akuwe one term na kuna system, ilhali pia watu wake wanasema tutaongezea hizi kura iwapo hazitatosha? Kwanza hawa hasidi kusema ataongezea, that's a crime. It's a crime against the Kenyan people. But we are sure it has happened before. Hapa Ushelisheli, they have done one term president. In the region, Malawi, the president of Malawi did one term.
because inategemea vile watu wake wana muassess. In Ghana it is all over in African continent. In Madagascar wakajaribu hivi, Gen Z took over. I think it is the Gen Z revolution. Okay. Na unaona vile wamechukua kura, they will make Ruto for sure one term. It doesn't have the numbers as we speak. Kwa vile mwenyewe amefanywa akatuma team imfanyie research, evaluation. It's amazing. He is below 28%. Huwezi kuwa, nationally. It's below 28%. So and the unified, united alternative government is at about 60%, 60-65%, and it can only increase. Kwa hivyo hata akitumia binu gani Wakenya hawatamruhusu. We even prepare, tunajua anaweza au ambao wanamwambia hawezi kuwa one term, wakisema na rais gani anaweza kufanya one term. In fact, he is lucky that Kenyans are giving him the opportunity to complete his one term. Okay. Tukimalizia kwa mtazamo wako, Your Excellency, ni jambo gani mmoja tu ambalo ungesema serikali ya William Ruto imefanya vyema? Imefanya vyema? Yes. One, if you were to... shida ni udanganyifu. Yani ukianza anything na udanganyifu. Hakuna hata... Si juzi ameenda anasema barabara, oye! Watu wa Nyahururu. Because the man, I can also, because he's a fellow Kenyan, so wakati mwingine namuonea William huruma. He must be under stress. And he's done it completely upside down. Credibility gap is almost irredeemable. So, sioni not one thing. Ni wapi ambapo, ni wapi jameni amejaribu. Okay. Papasa, hiyo mambo ya kupapasa sawa. Because you have to try and do something. Because whatever he tries to do, if it is Uhuru Kenyatta alianzisha Linda Mama, sasa kina mama wana shida. All right? Okay. Amejaribu kuleta nyota. Nyota. Hii ni pesa, kwanza ni pesa ya shirika la Benki ya Dunia, naleta nyota. Ndio my friend Eugene Wamalwa upenda kumwambia, hata kama ukileta jua utaenda nyumbani, hata kama ni mwezi wacha nyota, because again it's not working. And you using that as a head of state to campaign openly. Unajua Bwana Ruto ndiye alianzisha campaign ya 2027. Mpaka wengine wasema now we have also to do something, because you don't have a president who is campaigning 365 and a quarter days. Anything he's doing is campaigning. Okay. So Kibaki had to sit down. The first thing we shall do, we shall have to settle this country to work, so that you not get a president anjitokeza on top of a four-wheel drive, addressing people all over the place. We have to get the country back to work. So mimi sioni, maybe I'm being unfair, but to be honest, I don't see any smoking gun. Unaweza kusema Bwana Ruto amefanya nzuri. Okay. Ni kupapasa tu. Haya, tuangazie umoja wa upinzani sasa. Tuulize, mko pamoja kwa hakika, kwa sababu kuna hofu, kuna nyufa fiche. Ni vile kwa umati, in public, hamutaki kuonyeshana. Ni kama kumekuwa na mambo fulani hapo. Sijui ikoaje? Bwana Gatwanya? Yes. Kuna umoja kwa hakika. Kuweka coalition in place is never an easy thing. Okay. Yeah? Yes. Kwa sababu you are talking of leaders with different political parties, vyama vyao tofauti. Na swala hilo ni muhimu kabisa, because tulitambua kwamba Kenya is a constitutional democracy, is a multi-party democracy. Kwa hivyo vyama vya kisiasa, kikatiba, they are doing the right thing. Okay. Ndio naona Rais mstaafu Uhuru Kenyatta akizingatia mambo ya Jubilee. Okay. Because it is his right. Na unaona sasa anashtumiwa. Na wale wakora wengine hapa, vijana wajitokeza kumtisha, ajui ako na haki zake za kikatiba, kusema ako na uhuru wa kuongoza political coalitions na kuwa na political opinion. Kusema kwamba amestaafu haimaanishi amekuwa bubu wa kisiasa.
Of course not. So I want to tell them kwanza leo hii hiyo wawache hiyo maneno ya kujaribu hata kumhujumu Rais Kenyatta na kumtolea matisho. Ama wewe wengine wanasema ai kama Uhuru amejitokeza namna hii afadhali tumuneutralize fiscally. Wakijaribu I mean they will be gone for. You know, we must have order here. If a president has retired in a democratic manner, he must be given space. And if again Mzee Moi would express political opinion, Mzee Kibaki would do the same. As we speak, the chair of the coalition council Azimio la Umoja ni Uhuru Kenyatta. That is his constitutional right. But what bothers me now, wengine vijana watu wamekaa kwa kona fulani, you know, we also consumers of intelligence. Na kusema they may have to deal with Uhuru Kenyatta to fiscally liquidate him. Wewe fikiria. And I'm sure Uhuru is not a coward. He's not a coward. Physically liquidate means what? To liquidate ni kuua. Plainly. Ni kuua. To fiscally liquidate a person ni kumuua. So wakiona Uhuru akiweka msimamo wake na kina Kalonzo na kina Rigiji na wale wengine wanaona wameenda nyumbani. So kuna we are aware. Wengine wamesema hivyo. Yeah, we are aware. We have that intelligence. Okay. That they may want to, they wanamtisha. Wanamtisha. So sasa if you are strong, ya nini kutisha? But back to your question, Bwana Gatonye, muungano wetu wa alternative government unanuia jinsi tunavyoweza, na Mungu atusaidie tushikamane. Kwa sababu tunajua tukishikamana matumaini ya Wakenya kuwa na nchi moja ambayo inatawaliwa kisheria na kikatiba, kikatiba na kisheria na kidemokrasia itapatikana. Kutakuwa na uwezekano mkubwa zaidi. Na kwa hivyo hatuna nia mbaya tukisema one term. Hakuna mambo ya nia mbaya hapa. Na wanaosema two term na yaki yao pia, right? Lakini wengi wanajua kwamba tukishikamana Kenya itakombolewa. Na ndio mimi kwa chama cha Wiper Patriotic Front tumetoa mwito wetu wa komboa Kenya. Ni wakati wa kukomboa Kenya. Ndio nakuambia sasa kwa kipindi hiki ambacho tumekuwa tukizungumza asubuhi, nadhani nimeweka wazi kwamba haiwezi kamwe tabia ya kuiba kura iendelee Kenya hii. Kwa hivyo ni wakati kura inayokuja sasa ni ukombozi. Liberation. Tukiangazia vile vijana wetu waliuawa, damu yao inalia kutoka kwa ground. Tunataka hii serikali elewe, watoto wetu hawezi kufa bure. Wanalia, damu yao inalia kutoka kwa mchanga wa Kenya hii. Na kwa hivyo lazima tukomboe nchi. Kwa sababu ya vizazi vijavyo tukomboe nchi wakati huu. So we are determined. Kwa hivyo muungano wetu tunanuia utakuwa pamoja. Kila mwenye nia nzuri atusaidie, atuombee ili tushikamane. Tutarudi kwa hilo jambo la Uhuru Kenyatta. Let's stay here hapa kwa muungano. Umesema coalition building ni kazi si kazi rahisi. Naam. What exactly are you telling us? Unatuambia ni kwa sababu tunajua na issues ama unatuambia mambo ya kusikizana na kuagree bado kumekuwa na shida. Unajua hakuna shida. Lakini tunaelewa. Kwa mfano wengi wetu wametangaza nia yao ya kuania kiti cha urais. Utangazaji aina hiyo peke yake unamaanisha lazima watu wakae, wapange, watafute ni mbinu gani ambazo watatumia kufikia uelewano. Na kwa upande wangu mimi nimekuwa na uzoefu. Mimi tulianzisha pamoja na Kibaki na Raila, kumbuka Kibaki tosha 2002, and it looks to me Bwana Gatonye a 202 moment is again here with us. Na mimi nilikuwa wakati 202 I was ready to run for president. Lakini mimi nikasema sitarudi nyuma. Tukashikamana, Kibaki akawa rais. Tukawa na National Rainbow Coalition. Tena in 2007 mambo hayakufanyika vizuri zaidi, tukasambaratika. Kenya ikapata shida. All right? In 2012 wakaja Raila, mimi na Wetangula
na Raila tukaunda a coalition right, ambao tunaelewa pigwa tear gas pale outside the IBC, kofia ya wiper nikawacha hapo kwa barabara. Ruto alikuwa ananichekelea, Vice President mzima anakimbizwa akawacha kofia kwa lami. Kumbuka that was what was the coalition then? Code. Tunasema code. Coalition for Reforms and Democracy. Yes. Sasa 2017 tukaona wacha tulete Musalia Mudavadi. Akaja akasema nini? NASA hawa. National Alliance for something. So sometimes ninasema my friend Mudavadi akanaswa baadaye, okay? Akanaswa. So hiyo coalition yote tuna uzoefu huo. Okay. So we again now forming a new coalition. For a start, I am actually the party leader of Azimio la Umoja, One Kenya. Yes. Ambapo nilikabidhiwa wakati Uhuru Kenyatta alikuwa kwa chair pale, tukachukua msimamo pamoja. Ndugu yetu Raila kwanza tunamuenzi, we are to eulogize him, and then we said we must have a party leader. That does not mean being a party leader lazima nikalie wengine. No. Ni lazima pia tuangalie how do we now build another coalition around that framework. Okay. Kuna DCP ya ndugu Rigiji, kuna Martha Karua's PLP, kuna DAP Kenya ya Eugene Wamalwa, kuna hata chama cha Mheshimiwa Kibaki wenyewe, the first one, Democratic Party, ambayo inaongozwa na JB Muturi. These are some of the main, and of course Jubilee is part of Azimio. Okay? So we are looking at all those and see which other parties can join. You. That's what I meant by it's not easy. Because they must look at the vision and where we want to take the country. Unity of purpose. Okay. Lakini tumeona kwenye mikutano principles wa United Alternative Government mkikutana. Naam. Lakini kwa hiyo mikutano wengine hawako. So Wakenya wanajiuliza imekuaje, ni kama there are two camps. Unajua ukienda kuwinda watu wanaweza kutafuta different paths. Kuna wengine, you know, I used to take part in that kind of thing when I was a young man. Tunaenda, kuna watu wanapiga madebe huko na kuna wengine huku tunangojea wanyama wajitokeze. Tumejihami na mishale. Kuna wale wanapiga huko na wengine huko na wanyama wanakuja in a certain direction. Ndio unasikia Wakamba akisema Nyamondi kiamana yake hawezi kukua mdovu haiwezi kuingia same position twice. So we are taking those different positions. So it's by sometimes, but we are united. Okay. Kwa mfano, my sister Martha Karua and I are the co-conveners of our united opposition. Okay. All right? Okay. And we continue. Nothing has changed. Sometimes Mother will be doing her own thing. Sometimes we'll be doing our own thing. Rigiji will be doing his own thing. DAP will be doing their own thing. But we are in the process. Na mtatupatia mgombea mmoja wa upinzani. Hopefully. Okay. Hopefully. Because we know the only thing Ruto anategemea ni kwamba sisi tusambaratike. Okay. Tukisambaratika atapata 2 term. We are clear. And Kenyans will never forgive any of us. Okay. Because of the pain they are going through. Any of us ambaye anaweza kuruka. Nadhani wa Kenya atamuelewa vibaya sana. Okay. Na huenda atakaenda peke yake. Kwa hivyo itakuwa ni kama lini, mwaka ujao? Sasa unajua hapo awali tulizungumza tukasema, wengine walikuwa kidhani by now tutakuwa tumeelewana. Wengine nasema tungojee. Let it remain our secret weapon. Okay. When we shall do it. Yeah. At an opportune time. We shall. Okay. Na utasema hivyo kwa mmeshikana hata ikiwa the candidate hata kuwa wewe? Yeah. Nasema hiyo wazi. Lakini pia lazima tujue wengine wetu wanasema scientific, wengine wanasema consultation, wengine wanasema nini. I think uwazi upo pia. Okay. Kama vile tuli agree on Kibaki in 2002, it was obvious. We wanted to defeat our brother Uhuru Kenyatta na Mzee Moi, we had to use Kibaki. Okay. So we want to make William Ruto 1 term
formula itawezekana. Nadhani it's almost getting clearer by the day. Okay. Kuna madai serikali kupitia NIS imewawekea watu kwenye upinzani. Nilisikia hiyo imesemwa hivi majuzi. Sijui kama hilo ni jambo, are you aware of that? You see, by the way, National Security Intelligence Service is a very important service. It should not just be there to help William Ruto. Ni kama National Police Service under the Constitution, supposed to be there for the Kenyan people. So I want to remind the Director General of NSIS that he is not a William Ruto NSIS Director of Intelligence. He should be able to bring the country together, particularly when it comes to matters of national security, right? Na kuna swala ambalo lina implication ya national security, right? Lenye umuhimu zaidi kushinda kuweko na uchaguzi wa amani, uchaguzi ambao haingiliwi na professionals, because those are professionals, intelligence community are professionals, all right? So they should be, actually, in my view, they should be advising both William Ruto and us. That is the role of national security intelligence. Lakini ikiwa watagawanywa, watatumiwa kugawanya upinzani, then they are failing in their constitutional mandate. Hata hivyo, hatuogopi yeyote. Tuna wengi mashujaa. Kuna wengi una uzoevu. Kuna wengine wamefanya kazi kwa hiyo idara. Kuna wengine ambao wako kwa hiyo idara na wanatusaidiana na sisi. Tunajuana. Your Excellency, ni kama unakiri ya kwamba ni ukweli kuna watu wamewekewa pale. You can never rule it out. You can never rule out that. I mean, you can't. There's no way you can rule that out. No. No, William Ruto atatumia kila binu. Tunajua hiyo. Lakini ile most important anataka, ile chombo anataka kutumia ni kugawanya. Kama angeweza akampata Rigijia aseme atakuwa president wa Kenya, Kalonzo atakuwa president, Matiang'i atakuwa president, Kioni atakuwa president, Martha Karua president, kila mtu aende kwa debe. That is Ruto's plan. And if we fall into that trap, basi we have actually, more importantly, ambacho mimi binafsi kina nifanya kuwa na huzuni sana. Nikikumbuka vile vijana wetu wameuawa, na wengine wanakuwa abducted, na wengine bado wanatishwa. Kwa hivyo siasa ya kutisha lazima ikome. It cannot be. Nilitangulia kusema Kenya is not Nazi Germany. No. No. Alafu unakuja kuleta mauaji ya halaiki tena. I said before, here we have a team that is busy collecting and collating evidence. Kwa matamshi kama hii ya Sudi kwa mfano, kusema wataongezea kura. Those we are collecting all that evidence. And by the way, Kenya is still a member of the International Criminal Court. Rais mstaafu, sasa tukimalizia hili swala, anadaiwa kuwa mfadhili wenu kama upinzani. Is it true? Mfadhili? The only thing I know about Uhuru Kenyatta, hii mikutano mnafanya, pesa inatoka kwa Uhuru Kenyatta. Wenye wanasema watamnyang'anya marupurupu yake, wanasema ni kwa sababu anawasaidia kufanya hii mikutano. Wanasema hii ni mikutano ya kuchochea serikali. Nilisikia kina Sifuna wakijaribu kujibu hilo swali. Kwa sababu walikashifu kama nyenye linda mwananchi, mnapatiwa pesa na Uhuru Kenyatta. I think Edwin Sifuna aliwajibu vizuri sana. Sisi vile tulivyo, tuko na marafiki wengi sana. So kusema ni Uhuru Kenyatta anatufadhili, it's wrong. If I remember when we called for the Azimio la Umoja One Kenya Summit. Akiwa mwanachama. We hosted it hapa kwa Command Center, SKM. We had minimal expenditure, but we did what we did. Okay? So do we need Uhuru Kenyatta kufadhili mimi niende Yata kwa shamba na kuita viongozi? I mean, I've been there. Don't you know Wakenya wengi wako tayari wacha Uhuru Kenyatta
Pengine wakati itafika hata yeye tumwambie pengine utusaidie, kwa mfano changa 100,000 kama wengine wanachanga. Ako na haki ya kufanya hivyo, lakini for now ni makosa kusema ati Uhuru Kenyatta ndiye anafadhili shughuli za United Alternative Government. Yeye kama again party leader wa Jubilee, he may want to say okay, si chip in 100,000, like there was an event in Narok juzi where the Secretary General Ole Kenta was having a homecoming kind of a thing. If as a party leader of Jubilee anatoa shilingi zake kusaidia mpangilio kama huyo, there's nothing wrong with it. But again, kama pesa and the political parties act, we are aware, kwa mfano William Ruto amekatalia na pesa za political parties ambazo are supposed to be given quarterly. Some of those funds are the ones that help political parties organize meetings. They don't need Uhuru Kenyatta kuwasaidia na hizo pesa. So hiyo maneno nakatalia mbali kabisa. Hakuna mambo kama hayo. Your Excellency, as senior counsel, sheria inasemaje kuhusu a retired president? Kwa sababu nasikia kuna sheria inasema 6 months baada ya kutoka kwa kiti cha urais anafaa kutoka kwenye siasa kabisa. No, that's ridiculous. And even if there's such a law which some people may want to use, there's Political Parties Retirement Benefits Act. Yes. I'm not a retired, I'm a former vice president. It has been said that I'm also subject to that kind of thing. Yes. But that cannot deny me my political rights. All right? Okay. So any law which says shut up your mouth is unconstitutional. You must, katiba yenyewe inasema that this is the supreme law of the land. Any other law which is inconsistent with the constitution is void. Yani haina mamlaka, is void to the extent of such inconsistency. So there's no way you can abrogate, you can uwezekani ukajaribu kutoa haki zake za kikatiba rais mustaafu. In short and in brief. Haiwezekani. Okay. So as a former vice president, wewe uko na your benefits uko nazo ama? Zimekataliwa mbali. Kwa mimi nasema baada ya miaka 4 ile gari ambayo ninatumia kuweka mafuta wakati mwe wanaweka, wengine haweki. By the way, mimi mwenyewe nitamwandikia Ruto mwambie because I'm your competitor, I cannot, your control of State House cannot continue to be my accounting officer. All these people now kina Maraga, kina Uhuru, kina Ole Kaparo, kina all those people who are covered under the Retirement Benefits Act, presidents and deputy presidents and whatever act. The accounting officer anaitwa Ole Kato, State House Controller. Wewe jiulize, ataniwekea magari mafuta? This should be under the Treasury, either under Parliamentary Service Commission or under the National Treasury. But it cannot be State House. Na mimi sitaki kwenda huko State House, nitafanywa nini? So mimi najikakamua tu na my supporters. Kwa hivyo marupurupu yako upati pia. Okay. Haya, it's a very painful subject, by the way. Very painful. Okay. Tunamalizia na maswali. Tunakaliwa, my friend, kimabavu. Tunakaliwa na Ikulu. Na kuuliza mutadu, tulisikia mtu anasema ngamia zote ni zake. Na mutadu. That attitude, impunity, arrogance, pride, that they must know. Okay. The Bible says pride comes before a fall. Okay. All right, tunamalizia na maswali kama matatu hivi. Leader Mwananchi, kuna uwezekano mtafanya kazi pamoja, and if so, under what conditions? Sasa, you want me to jump the gun? I can't. Sasa unasema under what condition? Bwana Gatonyi, kwanza nikwambie hatujaketi hadi wakati kama huu. Hatujaketi, lakini tuna Wakenya, tunasikiliza Wakenya. But kuna possibility pia kama anavyosema Rigiji na DCP, tunasikiliza ground. Ground ikisema unganeni, we have no option. Okay. All right? Okay. And so
when that time comes, in fact it reminds me, mimi nilikuwa mlengo wa LDP. I was the leader of LDP. Nikamkaribisha Raila, akaja. Tukasema Rainbow. Kibaki naye na kina kijana wa Malwa na kina Ngilu walikuwa na NAK. All right? Yes. Tuliungana na NAK na LDP tukafanya NAK. Okay. There's nothing impossible. Okay. Nothing impossible. Okay. Yeah. Because all of us are committed to one term. Nisikia vijana nasema one term. Yes, yes. Yeah. Okay. Naam. Swali kutoka kwa msikilizaji, I think ni Thika. Ufisadi bado ni tatizo kubwa nchini. Kama rais, ungeanzia wapi kupigana na ufisadi? And is it even possible? Kwa sababu hii ni kitu imekuwa kwa miaka mingi hapa nchini. Swala hilo la ufisadi, najua Wakenya wengi hawezi kuamini. Kiongozi akisema, nitapigana na ufisadi. Hawezi kuamini. Because limewachokesha. But I think if you get the right leader, from day one, hata hewa ya Kenya ita change. Unakumbuka in 2002, Wakenya walienda kule, police, ukisimamisha mtu na kumwambia, matatu driver, leta kitu kidogo. Yes. Nakumbuka sisi kijana wa Naina anasema inji ya kitu kidogo. Right? Kenyans wakati huo walijulikana dunia nzima kama inchi which was the most optimistic. Yes. Lakini mambo ilikuja ikaharibika baadaye. I want to assure Kenyans. Mimi nikikabidhiwa jukumu hilo la kuongoza nchi hii, from day one hewa yenyewe itageuka. Na hatutakubali tena kuwe na mambo ya kujaribu wizi mambo kama hayo. And because it's a culture. Okay. Hiyo culture hiyo kutoka lands offices kuelekea counties, devolution yenyewe inakuwa na problem. And devolution is so important, lazima ifanye kazi. Okay. Hata tulikuwa tumesema kwamba kila county sasa, all the counties, najua napata idadi ya 15%. Sasa tulisema iwe 20%. Hiyo tulipitisha kwa Bomas. I don't think they have even implemented it. If you give enough resources to devolution, na kuhakikisha kuna wizi at that level, wananchi wataanza kusikia hizo benefits kwa vijiji. Nairobi hii, as the seat of the highest, the capital city, must change. Haiwezi tena kuendelea na nchi kila baada ya mafuriko, mvua ikija, akupitiki, mambo ni shida kubwa. This must be our capital. Okay. And I'm telling you, it depends with who is the leader. Okay. Wakiangalia wenzako, waone wewe, unasema unachukua simu, unampigia procurement officer wa treasury. Sema nataka upatie Paloma hiyo contract. Alafu unachukua wengine nasema Gatonya apatiwe ile barabara. Alafu then they follow you. Okay. But if you're going to actually apply constitutionalism, I'm telling you from day one, hewa first of all will change. Okay. Tunamalizia na hili. Rais mara nyingi akichaguliwa anaacha waliompigia kura, anaenda kutafuta wenye hawako mpigia kura. Yes, rais ni wa kila mtu. Lakini unapata wakati mwingine wenye walimsupport kabisa sasa ni kama wanaachwa. Anaendea walikuwa nje yake. So what balance utafanyaje kuweka hiyo balance? Once you're elected president of the Republic of Kenya, you are the president for all. Waliokupigia kura, wasiokupigia kura, wote ni wananchi wa Kenya, ni wazalendo wa Kenya. Lakini kuna ule muundo wa kisiasa kwa vyama kama the ruling coalition. Ndio naona watu wanapigana sana, wanajitahidi kuhakikisha kwamba wanapata wajumbe wa bunge ambao watawawezesha kupitisha sheria kulingana na manifesto yao. Na katika harakati hizo, huenda basi yule ambaye kiongozi lazima azingatie muundo wa chama chake. Usije ukatupilia mbali wale ambao wamekuwezesha kuwa rais. Okay.
Sasa hivi kuna mazungumzo yanaendelea Uingereza kwa mfano, following the recent outcome ya by elections, I mean elections are local authorities. Wanamuuliza Prime Minister Starmer kwa sababu Labour wamepoteza kwa wingi. So you must do the balance. Okay. You are party leader or coalition leader ambao unataka kutimiza hatima fulani kwa upande wa chama chako ama coalition yako, na huku kuna wapinzani ambao pia ni Wakenya na lazima wapate huduma huduma sahihi na Wakenya wenzao. Okay. Because as I say, that is where the whole thing has to find some balance. Okay. Naam. Haya, tumalizie. Are you brave enough kupigana na wauzaji wa pombe haramu na pia madawa za kulevya, kwa sababu hili ni kero sana sehemu nyingi na especially Mount Kenya? Unajua, mimi tangu nizaliwe sija kunywa pombe. Kama nikisema atapigana na pombe, najua I can lead by example. Sijatumia pombe, na hiyo maanishi kwamba I'm a better Kenyan than anybody else, because najua vijana wanatumia pombe na dawa za kulevya, mihadarati, kwa sababu wana shida nyingi nyingi sana, mpaka mtoto hajui afanye nini. Huyu amemaliza chuo kikuu, huyu ni actuarial scientist, hana kazi, huyu ni daktari, hana kazi, huyu ni mwalimu. I mean, I tell you, na kuajiriwa walimu inategemea uende State House ukapatiwe barua huko, na kuna Teacher Service Commission, hata mamlaka ya Teacher Service Commission, a Constitutional Commission imenyakuliwa, imetekwa nyara na viongozi. Watoto wanapoteza hata nia ya kuishi vyema. Okay. We will have to intensify counseling. Na huku mimi na mheshimu na mwenzi ndugu yangu Rigiji alipokuwa deputy president, alipigana wazi pamoja na mama Dorcas. Walijitokeza wazi kama second family, wakaweka bidii kuhakikisha, I think there's a Dorcas foundation kupigana na hali ya ulevi wa vijana wetu. And it even affects population growth, by the way. Sure. Okay. So mambo haya lazima quickly tuanze walifikisha wapi, na tushikilia hapo, na iwe nationwide. Okay. Nationwide. Tutapigana vipi na hali ya hopelessness. Okay. Because it's a big problem. Vijana wamekuwa reduced to zombies in the coastal cities of Mombasa na kwingineko. Watu wanaleta dawa za kulevya na I think Uhuru alilipua one meli. We need that kind of thing. Okay. But quite frankly, we have leaders in this government ambao wanajulikana kama leaders kwa mihadarati, and they are known internationally. Okay. Sema jambo la kumalizia in 1 minute, mheshimiwa. Wakenya tusife moyo. Wasikilizaji wa Kameme FM, watazamaji wa Kameme TV, the whole of the Royal Media Fraternity, na Wakenya wenzangu, wakati umewadia kwa sisi kujisema kweli. Sasa tuanze shifting the chaff, separating the goats from the sheep. Wakati umefika, tujiandae. Hatuna wakati ndio sasa. Wazalendo tuungane pamoja, tukomboe nchi yetu. Asante sana. Thegio tugukinyia hau. Thegio no ndwaciuria nyingi, thegio ni undu wa woni wa maundu maingi twakorwo tukiaraniria namo, na ni twakorwo tugineana ciuria ici kuri His Excellency Kalonzo Musyoka. Ithu tugukinyia hau tugikwendere muthenya mwega muthikiria wa Kameme FM, no tucemanie muthenya wa rucio. Mheshimiwa, asante sana. Thank you so much. Asante. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ.
kuma rĩrĩa bũrũri wagĩire na wĩyathi, maũndũ macenjagia rĩrĩa mũgambo wa mũingĩ wahĩmbĩrio nĩ atongoria na thirikari. Gĩthomo-inĩ, ũrĩmi-inĩ, wonjoria-inĩ, ũgima wa mwĩrĩ, o hamwe na ũteti. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩnyitanagĩra nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio thaa 1 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya Baratha ya Kameme TV, tũkĩrunga ũrĩa mawatho, mĩtaratara ona ũteti wagĩrithagia kana kũhotomia mamwe ma maũndũ maya. Ladies and gentlemen, karibu kwa vibe genje za Kenya. Hizi ni zetu zetu. Beba kwa zile shaglasi uchapa ndio